You'll bear with me briefly. I introduce the panelists Kwanzaa, then I give you the brief of how our program will be like under the Kenya Private School Association as I've started. Now, in this meeting, we have a number of panelists that have joined us, and they'll also participate actively in the course of this meeting. I know it's a meeting for Kiswahili teachers, but for introductory purposes, allow us to use English for now, but wakati wameanza kufacilitate, you'll continue in Kiswahili. Now, in this meeting, we have, as part of our facilitators, we have Mr. Polycarp Ateto. Polycarp, you can put on your video so that the participants can see you. We have Mr. Polycarp Ateto. Polycarp Ateto is a director at Examinations Hub, a body that deals extensively with several exam bodies, around 54 exam bodies across the country. He participates actively in issues of setting, moderation, and administration of examinations. Polycarp is a bachelor's degree holder, and currently is also pursuing his master's. He's an experienced hand in issues of academics. So he's a hands-on man, and we have him as part of our panel. So karibu sana Bwana Polycarp. Of course, you'll meet him in the course of our presentation. We also have, as a panelist, we have Mr. Martin Wairegi. Martin Wairegi is a senior accountant at Kenya Private Schools Association. He is also a key figure in this forum. We also have Madam Alice Njagi, the one that has led us in the prayers. She is also a key figure in this forum. Of course, part of the panelists are working within the background, but a good number are also, you will also see them in the course of the meeting. Now, we also have the key presenter for the day, being a Kiswahili teachers training forum for Kiswahili teachers. Before I introduce the key facilitator, we also have Mr. Godfrey Mwema. Mr. Godfrey Mwema is our Nairobi regional representative and is also in charge of Kpsa IT issues. So he's also working, helping us in connectivity and connecting and ensuring that everybody joins this platform. I also want to put it to us that we are also live on YouTube. So if you have challenges joining through the WhatsApp webinar, you can as well join via YouTube. You access us through Kenya Private School Association live on YouTube, and you can also subscribe to that channel so that occasionally you can always be getting updates and whatever programs that we have. So Mr. Godfrey is also a key figure during this meeting, but he's working in the back end to ensure that connectivity and networking is up to date up to the end of the meeting. So feel welcome, Mr. Godfrey. So allow me to introduce we also have a facilitator, the key facilitator of the day. Of course, he'll have his time after I've finished my session. Mwalimu Sam Washika. Mwalimu Sam Washika is a teacher at St. Anna's Ngong Road. He is a teacher who has taught for over 10 years in the teaching classroom. Mr. Washika is also an author. He has authored several books. Of course, he'll tell us more about himself when he comes, but part of the books that he has authored in Kiswahili ni Insha Elekezi, published by Mentor Publishers. He's also authored a book called Kielekezi Grade 4. Kielekezi Grade 4, also published by Mentor Publishers. He has also participated in authoring Kielekezi Grade 5.
also published by Mentor Publishers. So those are 3 books. Currently, he has just told me that he's also working on another book, and I believe through his authoring skills, we are going to have a lot. You are all aware of how Mentor contributed a lot in last year's KCPE, and we believe we get along. Mr. Washika is also an examiner with distinction. He is also an examiner with distinction exams. He sets them, he moderates them, and he's a very instrumental figure when it comes to distinction exams. So those that distinction engage with the one that actually has the moderation, the setting, and all forms of examination to ensure that distinction exams are up to date. So those are the facilitators that we are going, the panelists that we have for you today. Of course, as others will be coming along, I'll introduce them in the course of the meeting. Now, about Kenya Private School Association. Kenya Private School Association is the umbrella body of all private schools across the country. Kenya having 47 counties, we have physical presence as Kenya Private Association in all of the 47 counties across the country. Kenya, being the umbrella body of all private schools, was formed to specifically meet certain objectives for these private schools. I may not go to all objectives of why Kpsa was formed, but part of what we do as our mandate as Kenya Private School Association is to organize for what is called capacity building to our directors and also to our teachers. So this training of today, it is part of the mandate of Kenya Private Schools Association to bring teachers of the same subject together so that teachers can brainstorm with the main objective of improving their teaching skills and also improving performances in their respective schools. So basically, that is why we are here today. Now, Kenya Private School Association, besides organizing for capacity building for both directors, school teachers, and also non-teaching staff, we also participate or engage our member schools in what we call Kenya Private School Association examinations. Every term, Kpsa normally gives out 2 exams, midterm examinations and end-term examinations. These ones happens every other term. The difference between Kenya Private School Association examinations and other exam bodies that are sold out in the market is this. In the market, the other exam bodies, they sell their exams in based on the orders that they receive. You send your orders and they supply you. And again, you can access them in any bookshop or any vendor that is trading on issues of examinations. Kenya Private Schools, as we deal with orders only, strictly orders, schools book through us, then we do the packaging and send directly to your school. Once that exam date is passed, you can never go to any bookshop and get Kenya Private School Association examinations. Our exams are never sold off the shelves. We never trade our exams within the shelves of bookshops or any exam vendors. You deal with us directly, you send your orders directly to us, and we supply the school directly. Of course, I've seen quite a number of many schools that participate in our KPS exams, but I know there are also others that do not participate in our exams. That is why I'm making that clarification. Now,
In second term, which is the term that we are in today, Kenya private schools normally have 3 examinations. We have midterm, the second exam in Akwanga, the challenge examinations, and finally we have the end term exams. The challenge exams, ordinarily it comes as without multiple choices. The reason why this exam comes without multiple choices is to help the teacher know which are the concepts that my students have mastered. Because in the exam with multiple choices, a student may be blank, may not know a particular concept, but through keen gazing can pick on choice A, and it turns out that choice A is the correct one through guesswork. In terms of awarding marks, the student will be awarded mark for that particular choice of A, but that does not necessarily mean that the student mastered or understood the concept that was being tested in that particular question. So we had introduced the challenge exam to help the teachers realize which topics are well covered and which ones are not being, maybe students never mastered well, so that you have enough time to revisit them when time can allow. So that is what we do at Kenya Private Schools examinations. Now, we've been doing that over and over, but beginning of this year, we say that what else can we do to improve on our exams administration? So we've introduced two other additional benefits for schools that book our examinations. One such benefit, in addition to the first one benefit is you'll receive exams from us. Then the second benefit, we do what is called analysis. We encourage schools, once you have done the examinations, schools do the invigilation, the marking, and then you even work out the mean per subject. Once that is done, you send us back the results, the mean scores per subject, and the overall mean for the school and the class. You send it back to us. From our end, we consolidate from all other schools that sat the same examinations. Now, what do we do with these consolidated exams? We put them together. After we put them together, then we kind of compare how your school has performed vis-a-vis how other schools have also performed. So the essence of our analysis is not to rank the schools per se, but our main objective is to ensure that a school should be at a position to look at how do we rank in terms of national performances for all schools that sat the Kpsa examinations. It is for this reason that out of the analysis, we discover topics or other subjects that were not well done. And within those subjects, we also go deeper to find out which are the topics that were not well done by students. Then once we've identified these gaps as a result of the analysis, this is what now informs the teacher training that as part of what we now have today. So the teacher training that we have today for teachers of Kiswahili has been informed by our past analysis. The last exam that we did was end of term 1 exams. We took the exams, we analyzed the exams, and then out of the analyzed exams, Kpsa now goes to the third benefit of now conducting what we call teacher training. Now, the essence of this teacher training is to bring teachers who teach the same subject together so that we kind of retool ourselves, we re-equip ourselves, or we learn from one another. Just like the Bible says, an iron sharpens an iron,
in a similar way, we can also learn from one another. You will agree with me that everybody has a different potential. You have a weakness in this area, another person in that area where you have a weakness, somebody else has that is somebody's strength. So when we come together as teachers of the same subject, now as we interact and as we engage, you will discover that even topics or subtopics that are always like difficult for you to introduce in class, now the approach that can be given by another teacher will make it now easy for you even to use his approach so that you enable students to understand. Now, in a forum like this also, there are always, we'll also be looking at what happens in the KCPE, then which are the common trends of setting KCPE examinations, because at the end of the day, in as much as we give KPS examinations, other schools also buy other exams from other exam bodies. At the end of the day, the final exams come from NEC. So in as much as we have this forum for Kenya Private Schools Association examinations, we also have a keen eye and a keen look at what NEC does. So in the course of the presentation, the presenter is going to take you through the trend of NEC setting. What has been some of the challenges? Why are students not been performing so well when it comes to this subject of Kiswahili? What has changed in terms of the setting pattern that used to be there in the yesteryears and these years that we are in today? So it is for these reasons, ladies and gentlemen, that Kpsa felt that in addition to just supplying examinations, like many other exam bodies do, we've added the two other aspects of analysis and also teacher training. So we are like making a notch, we are going a notch higher as compared to what other exam bodies do. Because what other exam bodies do, they'll only tell you our series 1 is ready, kindly send your orders. You send your orders and then you make your payments, they send the exams to you. After that, that is the end of the story. The next thing, the next time they get back to you, they'll only be asking or telling you, our second series is out. Kindly send us your orders. You take your order, you send them your orders and payments, then they supply, and that is the end of the story. But as at Kpsa, because we directly want and are keen at the performances of our member schools in the private sector, we've introduced the two aspects of analyzing the results as well as introducing the teacher training. So participating in KPS examinations will make you get additional benefits if you compare the benefits you're going to get from this, unlike if you be picking exams from other exam bodies. Of course, we are not insisting that it's only KPS exam that you can do, but we are saying out of the many other exams that are outside there, can you be considering at least once a term you consider doing Kpsa examinations? So that as we conduct the training like the one we want to do today, as the facilitator will be referring to the Kpsa examinations, you will be at par with other attendees or participants during the meeting, because he'll be referring to a paper that your students went through, and he'll be referring to questions that maybe some of them your students never performed well in. So basically, that is why we have organized for this forum, and I believe it's going to be very beneficial. Now, before I introduce the facilitator of the day, you have joined this meeting via a Zoom webinar. Zoom webinar is slightly different from the normal Zoom platform, in that Zoom webinar does not allow everybody to talk or anybody to talk at any time. You will find that you can try to talk, but you cannot even unmute. Everything is controlled from this end. But that does not mean we will not allow people to air their questions or suggestions or any other proposals that you may have. What will happen is we'll allow the facilitators to go through their presentations. Then
we'll allow some time for question and answer, so that we will allow you from this end, you unmute from your end, and then you can directly talk to the facilitators, and then your questions will be answered. But in the meantime, we have 2 icons or 3 icons at the bottom of your device. There is one written Q&A. You can ask some questions in the progress as the facilitator will be taking us through. Under Q&A, you can be asking some questions, or under the chat column, there's another column for chat. That icon for chat, if you click it, it will give you space to type something. So you can type even your questions there. As part of the panelists, there are people that will be looking at the chat column to identify the questions, and then will inform the facilitator to address them in the course of his presentation. Then, before we end the session, there's the icon of raising hand. You can see there's an icon of raising hand. Meandikwa raise hand. So you will click it. Not now, I'm already seeing some people already are raising up their hands. You will click it only at the time that you'll be given, that is now time to ask questions. So you click it, then we'll allow you to speak from this end, you unmute and then talk. So basically that is how we are going to handle the session of the day. Otherwise, I wish you all the best, even as we learn together. I'm also part of it, and I need to learn more and more, because learning is a continuous process. So allow me welcome the first facilitator. I'm sorry, we had some small hitch, but we are just doing. I'm welcoming the facilitator of the day to take over, so that he takes us through. Hamjambo walimu wenzangu, na karibuni katika kikao hiki. Mwanzo ninaomba radhi kwa wale ambao pengine kama mimi hawakufurahia kusikia lugha ya Kiingereza ikitumika katika kikao cha Kiswahili. Hata hivyo msiwe na shaka. Mimi hupendekeza kuwa mruhusu mtu atumie lugha anayoielewa vizuri, kwa sababu tukilazimu ya kwamba lugha ya Kiswahili itumike, utapata kuwa huenda atakiharibu Kiswahili chenyewe zaidi. Kwa hivyo ni afueni uruhusu atumie lugha anayoielewa badili ya kuvyoga Kiswahili. Lakini karibuni sana, asanteni kwa kujiunga na kikao hiki.
Si kwamba yote yanajulikana, lakini kikao hiki nia, azma na lengo ni kushiriki na kuelewana kuhusu mambo ya hapa na pale. Kwa hivyo ni mchango wa kutoka kote, kutoka upande wako na hata kutoka upande wangu, ili kwamba tuzidi kufaidi. Jina langu ni Mwalimu Sam Washika, mtunzi wa mitihani ya distinction. Pia nimehusika katika kuandika kitabu cha insha elekezi, kimechapishwa na Mentor. Pia kuna kielekezi grade ya 4 kazi ya CBC, kuna kielekezi grade ya 5 na kuna kielekezi grade ya 6 kijikoni, tayari kwa shughuli za wanafunzi ambao katika grade ya 5 wakielekea katika grade ya 6. Swala kuu hapa ni kwamba kikao hiki lengo letu ni kuzungumza ama kutoa ule uwasilishaji wa mtihani uliofanywa wa mwisho wa muhula wa kwanza, na kwa sababu walimu wengi tayari wameshafanya marudio na wanafunzi wao kuhusiana na mtihani huo, hatutajikita pale tu, bali licha ya kujifunza mengi kuhusiana na mtihani huo, tutajadiliana masuala makuu tunapoandaa wanafunzi kwa sababu ya kufanya mtihani wa KCPE. Tumesalia na darasa la 6, 7 na 8. Kwa hivyo kuna miaka mitatu ya KCPE. Na kwa hivyo tunatarajia kuwa hapa pana walimu pamoja na wakurugenzi walimu wa darasa la 6, la 7 na la 8, ili kwamba tufaidi kutokana na kikao hiki. Lengo kimsingi tunapoanza, nataka tuangalie mambo kadhaa hapa ambayo yatatufaidi kwa njia moja ama nyingine. Sawa, kwa hivyo kidogo. Natumai tunaweza tukaona kile ambacho kinaendelea pale. Kwa hivyo nimekueleza kuwa jina langu ni Mwalimu Sam Shika, mwalimu, mwandishi na mtunzi wa mitihani. Kwa hivyo hatua ya kwanza ambayo ninaomba tuangalie ni sehemu zinazotahiniwa katika mtihani wa Kiswahili. Ni jambo la kimsingi ambalo yumkini kila mmoja anafahamu kuwa kuna kifungu kate, wengine huita sehemu ya vihasho. Sehemu hii ni muhimu kwa sababu huchangia alama 15 kikawaida kwa kati ya alama za jumla. Kwa hivyo ni sehemu ambayo ni muhimu sana ikizingatiwa, ili kwamba tuweze kupata wanafunzi wetu wakizoa alama za kutosha. Jambo ambalo tunafaa kuelewa ni kwamba kifungu hiki wakati fulani humkanganya mwanafunzi. Kwa hivyo ni vizuri mwanafunzi akisome kifungu chote akielewe kabla ya kuanza kuteua majibu ya kutumia. Aelewe ya kwamba kifungu hiki kinaegemea wakati ama hali gani, nomino zilizotumika pale ziko katika ngeli gani, matukio ya pale ni gani, ili kwamba kujua mambo hayo kutamsaidia kuteua majibu na kuyaweka pale. Baada ya kuteua majibu yake, pia tunapendekeza kuwa mwanafunzi ajaze kwenye vihasho hivyo majibu aliyoyateua ikiwezekana. Kisha akisome kihasho chote aone iwapo kina mtiririko na kina mantiki. Akumbuke kuwa baadhi ya maneno majibu yanaweza kuwa sawa kisarufi lakini si sawa kimantiki. Vile vile yapo mengine ambayo yanaweza kuwa sawa kimantiki lakini si sawa kisarufi. Kwa hivyo awe mwangalifu. Wakati fulani unaona wametumia visawe. Sasa wanapotumia kisawe kama vile kaunti na gatuzi, ni vizuri yaelewe ya kwamba kimantiki maneno yote yanaweza kuwa yakimaanisha kitu kimoja, lakini ngeli itaamua jibu litakuwa lipi. Kwa hivyo kukisoma kifungu chote, kukielewa kabla ya kuteua majibu yanayofaa ni jambo la busara na jambo la muhimu. Jambo jingine ni nambari ya 16 hadi 30 ambayo huwa inahusu maswali mseto. Kwa maswali mseto inamaanisha kuwa maswali huchaguliwa katika stadi zote za Kiswahili: kusikiliza na kuzungumza, sarufi na msamiati. Kwa hivyo sehemu hizo huchangia katika uteuzi wa maswali yanayotumika katika kitengo cha maswali mseto.
Kisha kuna ufahamu mbili, ufahamu wa kwanza nambari ya 31 hadi 40, kisha ufahamu wa pili nambari ya 41 hadi 50. Fahamu hizo mbili huwa kuna ufahamu mmoja ambao ni wa maelezo na ufahamu mwingine ni wa masimulizi. Kuna ufahamu wa maelezo na kuna ufahamu wa masimulizi. Ufahamu mmoja katika kitengo cha KCPE huonekana mgumu kwa sababu ya lugha iliyotumika, hasa ufahamu wa maelezo. Unaona wanafunzi wanatahiniwa kuhusu misitu. Sasa baada ya kusoma aya moja akienda aya ya pili, pengine aya ya kwanza tayari inamtatiza, anashindwa kufahamu nilikuwa nimesoma nini. Lakini ukiwa mwangalifu utagundua kifungu kile ambacho huonekana kigumu kwa sababu ya ule uchapwa wa lugha, kifungu hicho huwa mara nyingi ni rahisi kupata majibu kushinda kile ambacho kinasisimua. Kwa hivyo mwanafunzi asipende kifungu kimoja akasema hiki ni kizuri, hiki ni hapana, ni vizuri aegemee, asome vifungu vyote, avielewe. Kisha hatimaye kuna kitengo cha insha. Kitengo cha insha ni muhimu sana kwa sababu swali huwa ni moja lakini alama ni 40. Sasa ina maana kuwa mwanafunzi asipolielewa swali moja la insha anaweza akapoteza alama nyingi kushinda mwanafunzi ambaye hakuelewa swali moja la karatasi ya kwanza ya lugha. Iwapo nisema mwanafunzi alifeli nambari ya 16, hakuelewa ama hakuwa mwangalifu ama hakuwa makini alipolisoma swali lile akalijibu bila uangalifu, huenda bado akapata alama nzuri ukilinganisha na mwanafunzi ambaye atajibu swali la insha bila uangalifu. Kwa hivyo walimu wenzangu, ninaomba ya kwamba kitengo cha insha kipewe uzito, kisisitizwe kwa kutumia maneno yote yanayowezekana ili kwamba mwanafunzi aelewe, na utagundua kuwa wanafunzi wengi huogopa sana sehemu hii ya insha. Kwa hivyo ni vizuri mwalimu ukija na mikakati na mbinu ya kuwafanya wanafunzi wapende insha, waeleze umuhimu wa insha ili kwamba wasije wakatapatapa katika mtihani wa KCPE. Kwa hivyo huo ni utangulizi tu ambao nimepeana, kisha naomba tuangalie vipengele vilivyotahiniwa katika mtihani wa KCPE kunradhi, tukilinganisha na vile vilivyotahiniwa katika mtihani wa Kpsa. Kwa hivyo hapa kuna baadhi ya vipengele ambavyo tumevinasa. KCPE mwaka 2020, nambari ya kwanza tunaweza tukaona, najua walimu tayari tuna mitihani hii, kwa hivyo sitaki kuchukua muda mrefu hapa. Lengo kuu ni kujaribu kuzungumza, kuelewana, kuona nini kinachofanyika, turekebishe wapi na mambo kama hayo. Lakini kimsingi ukiangalia KCPE mwaka 2020, nimefanya uchanganuzi kiasi tu. Maswali yaliyohusu sarufi ni swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu, swali la 5, swali la 6, nambari ya 7, nambari ya 8, 9, 10, 11, 12, 13 na 14. Kwa hivyo utapata asilimia kubwa ya maswali yaliyotainiwa katika kifungu kate yaliegemea vitengo vinavyohusiana na sarufi. Kimsingi ninajaribu kusema kuwa tusisitize sana ufunzaji wa sarufi na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaelewa. Unaona walitaini kirejeshi o, wameelewa viunganishi, mnyambuliko wa vitenzi. Nambari ya 5 wakataini idadi ya silabi, wameelewa viambishi, wameelewa 6 tena wakarudia kirejeshi o na kadhalika. Kwa hivyo tusisitize sana ufunzaji wa sarufi ili kwamba wanafunzi wetu waweze kuambulia alama za kutosha katika mtihani wa KCPE. Safu ya pili ina vipengele ambavyo tulitahini katika mtihani wa Kpsa darasa la 6. Safu ya 3 ni mtihani wa Kpsa darasa la 7. Kisha safu ya 4 ni mtihani wa Kpsa darasa la 8. Kwa hivyo hata nasi tunapotunga mitihani tukielekea KCPE tutazidi kuifinyanga kiwango kwamba itakubaliana ama itaoana na mtindo wa KCPE. Kwa hivyo msiwe na shaka kuhusu jinsi tulivyofanya katika ufunguzi wa muhula. Ilikuwa ni mbinu tu ya kuwazindua wanafunzi, lakini kadri tunavyozidi kusonga utagundua ya kwamba tutaifinyanga mitihani yetu ioane na mtindo wa utahini wa KCPE.
Kwa hivyo ninaomba kama hapana lolote la kuongezea, tusonge katika maswali ya mseto KCPE mwaka 2020. Nambari ya 16 utaona walitaini umoja na wingi, matumizi ya na, viwakilishi katika fungu tenzi, nyakati na hali. Na kwa sababu mitihani tayari tunayo mpaka nambari ya 30, wakataini kusikiliza na kuzungumza. Sasa hapo maswali ya sarufi yalikuwa maswali 7, nambari 16, 17, 18, 19, 20, 22 na 27. Kisha hayo ni maswali 7 kati ya maswali 15. Kwa hivyo maswali 8 yaliyobaki, utaona kuna msamiati, sikiliza na kuzungumza msamiati. Kwa hivyo bado asilimia kubwa imechukuliwa na sehemu ya sarufi. Kwa hivyo bado msisitizo ni kwamba sarufi inatahiniwa sana kuanzia nambari ya 1 hadi 30. Sarufi inatahiniwa kwa kiwango kikubwa. Maswali mseto ya Kpsa darasa la 6. Maswali mseto ya Kpsa darasa la 6 tulitaini sehemu hizo ambazo tumezitaja hapo, na tumesema kwa sababu si pengine kupeana jibu nambari ya 16 jibu lilikuwa hili, 17 jibu lilikuwa hili. Hapana, ni kujadili kazi ile tulifanya na kujiandaa kwa mitihani ijayo. Kwa hivyo tulitaini kusikiliza na kuzungumza, tulitaini msamiati ambao unahusu sehemu za mwili, tulitaini umoja na wingi, ukanusho, kinyume, tukataini vikembe, japo vikembe pale ni msamiati si sarufi. Kuna kusikiliza na kuzungumza, methali, tukataini vivumishi vya sifa, na hadi pale mwisho tukataini kauli sahihi kisarufi. Hiyo ilikuwa ni kazi ya darasa la 6. Sasa wanafunzi wa darasa la 6 walitatizika katika maswali ambayo hayakuwa mengi sana. Walisumbuliwa na viashiria vya ngeli ya pakumu, na tatizo kubwa la ngeli ya pakumu limekuwa mwanzo wanafunzi kubaini ya kwamba nomino yoyote unapoongeza kiambishi ni mwishoni pa nomino hiyo, basi nomino inatoka katika ngeli ya yoyote, ni ngeli iliyokuwa ya asili hadi katika ngeli ya pakumu. Ili kwamba kama kitanda ni ngeli ya kivi, kitandani tunafaa kuweka katika ngeli ya pakumu. Kwa hivyo utapata baadhi ya wanafunzi wanasema kitandani chake badala ya pengine kitandani pake ama kitandani kwake. Kwa hivyo ni jambo ambalo pengine walimu naomba tukasisitize sana, tofauti ya nomino iliyo katika ngeli ya kawaida, pengine nyumba, ngeli ya izi, na nyumbani ngeli ya pakumu, darasa ngeli ya lia, na darasani ngeli ya pakumu. Aidha, tuwatahadharishe kuhusu nomino hizi mbili, bustani na maskani. Manake wengi tukishawafunza kuhusu ngeli ya pakumu, wao hujiambia kwa wakiona ni pale mwisho basi ni ngeli ya pakumu. Tuwakumbushe kuwa bustani na maskani tukitaka kuiweka katika ngeli ya pakumu basi itakuwa bustanini na maskanini. Na pengine kuna nomino nyingine nyingi ambazo tukitafiti tunapata katika ngeli yake ya asili pale mwisho ina kiambishi ni. Kwa hivyo tusichukulie tukasema bustani pale, ni bustanini na maskanini. Aidha, kwa wanafunzi wa darasa la 8 kuna nomino mwakani. Nimeona baadhi ya wanafunzi wakitatizika wakidhani kuwa mwakani ni nomino inayohusu mahali, ile hali inarejelea wakati. Kwa hivyo pia wawe waangalifu wasione mwakani wakajiambia ni mahali. Kwa hivyo nambari ya 6 viashiria vya ngeli ya pakumu. Nambari ya 18 palikuwa na dhana ya kuandika wingi. Na kuandika wingi ni vizuri walimu tuwakumbushe wanafunzi kuhusu nomino hasa za ngeli ya awa ambazo wingi huchukua miundo mbalimbali. Kuna muundo wa kawaida wa katika umoja na wa, kama vile mwalimu, walimu, mtoto, watoto, mwanafunzi, wanafunzi, mzazi, wanafunzi, wazazi kunradhi. Vile vile kuna mbinu ambayo inachukua katika umoja na mi katika wingi, kama vile mtume, mitume, mjusi, mijusi,
mjomba samaki, mijomba, mnana ndege, minana, na mkunga, mikunga, samaki. Kwa hivyo ni vizuri pia tuwaelekeze katika mtindo huo, ndipo asione mtume akasema ni watume, ama asione mkunga akasema ni wakunga, bila kujua kama tuwazungumza kuhusu mkunga samaki ama mkunga binadamu. Ama akaona mjomba akasema wajomba, bila kujua kama twarejelea mjomba samaki ama mjomba binadamu. Kwa hivyo ni vizuri walimu tusisitize mambo kama hayo. Vile vile katika ngeli ya awa tuwakumbushe ya kwamba zipo nomino za ngeli ya awa ambazo huchukua ma katika wingi. Nyingi yazo huwa ni nomino za wafanyakazi kama vile baharia, mabaharia, seremala, maseremala, kuli, makuli, dereva, madereva, chura, mtu ambaye huosha vyoo, machura, topasi, kisawe cha chura, matopasi na kadhalika. Pia waangalie nomino zinazochukua ki katika umoja na vi katika wingi kama vile kiwete, viwete, kiwavi, viwavi na kadhalika. Nomino hizo ziwekwe katika ngeli ya awa. Kwa hivyo waepuke kuzingatia morfolojia ama muundo wa nomino katika kubaini ngeli, lakini tuwafunze sifa nyingine ama sifa kuu ambazo huzingatiwa. Kwa mfano ngeli ya awa, viumbe wenye uhai, moyo na damu. Kwa hivyo mradi nomino hii inarejelea kiumbe aliye na sifa hizo, basi itakuwa vizuri tuweke katika ngeli ya awa. Vile vile katika kuandika wingi wazingatia mambo mengine kama vile vivumishi, kama vivumishi vya vimilikishi. Ajue mtoto wangu itakuwa ni watoto wetu. Wengi utapata wanasema mtoto wangu, watoto wangu. Kwa hivyo tuangalie vivumishi, tuangalie viambishi vingine mbalimbali, vitasaidia sana. Nambari ya 27 pia iliwapiga chenga. 29 ulikuwa ni msamiati wa ushairi, uchaguzi wa neno baki, malenga, mkarara, beti na aya. Kwa hivyo sehemu ya ushairi tufunze, japo siku hizi watahini tunakwepa wakati fulani kutahini shairi likiwa kama ufahamu, ili kwamba maswali yote 10 yanajikita katika ushairi, lakini yapata kosa swali moja ama mawili katika sehemu ya kifungu kate ama nambari ya 16 hadi 30 inayotahini ushairi. Kwa hivyo tuwafunze aina za ushairi, za mashairi, tuwafunze majina ya mishororo, tuwafunze majina ya vipande katika mshororo, tuwafunze msamiati mwingine wa ushairi kama vile vina, tuwafunze msamiati mwingine wa ushairi kama vile malenga, diwani, arudhi na kadhalika. Itakuwa ni vyema sana. Kisha nambari ya 33, 41 na 40 hadi 49 yalikuwa maswali ya ufahamu ambayo hatutajikita kwayo kwa sasa, lakini baadaye tutajadili baadhi ya mambo tunayofaa kuzingatia tunapofunza ufahamu. Sehemu ya darasa la 7, sehemu zifuatazo nambari ya 16 hadi 30 zilitahiniwa. Palikuwa na sarufi, ufupisho, kazi ambayo inafunzwa katika darasa la 6. Pakawa na sarufi, ukanuo ambao umekuwa ukisisitizwa katika madarasa yote. Ukanusho ni vizuri wanafunzi wajue ukanusho wa nyakati na hali, wa oanishe na ukanusho wa nafsi, ili kwamba ajue katika nafsi itakuwa vipi na nafsi hii inaoana vipi na ukanusho wa wakati na hali. Pengine jambo ambalo ningependa kusisitiza katika ukanusho sehemu ya darasa la 7 ni wakati ambapo u imetumika. Kuna u inayotumika kikiwa kiwakilishi kitegemezi cha nafsi. Kwa mfano, unaenda sokoni, unaenda sokoni. U ni kiwakilishi kitegemezi cha nafsi ya pili, umoja. Wewe unaenda sokoni. Ukanusho wake huchukua hu, wewe huendi sokoni, wewe huendi sokoni. Wewe umelala, wewe hujalala. Wewe utasoma, wewe hutasoma. Lakini tunapokuwa na u kikiwa kiambishi ngeli cha ngeli ya uu, ngeli ya uya ama ngeli ya ui ama pengine uzi. Kwa mfano, ugali umeiva
Kikiwa kiambishi ngeli tunakamilisha kwa kutumia hau. Ugali haujaiva. Ukuta umejengwa. Ukuta haujajengwa. Pengine tukisema mkono ulipona. Mkono haukupona. Kwa hivyo wapo wanafunzi ambao baada ya walimu kusisitiza kwamba nacheza ni huchezi, sasa anakutana na unga umemwagika, anasema unga hujamwagika. Kwa hivyo pengine hapo tusisitize. Aidha tusisitize tunapokanusha vitenzi vya silabi moja kama vile ja, kama vile fa, kama vile nya, kama vile nywa. Tunapotumia pengine me, ni vizuri kuondoa ile ku iliyokuwepo katika hali ya kinifu. Pengine wanasema amekula chakula. Kwa hivyo tukikanusha, wakumbuke kusema hajala. Hajala chakula. Hajala chakula katika kauli ya ukanusho. Lakini akumbuke kama tunatumia wakati uliopita, alikula chakula, akumbuke ukanusho wakati uliopita li huwa ni ku. Kwa hivyo tunaposema hakula chakula, ile ku ni ya kukanusha li na sio ya kuambatana na kitenzi. Kwa hivyo hizi ni sehemu ambazo zilitainiwa. Kuna viashiria radidi na visisitizi. Kuna sarufi, matumizi ya amba, kuna kisami pamoja na alama za hisabati. Methali. Methali tunapoandaa wanafunzi kuanzia darasa la 6, tuanze kuepuka kauli tu za kukamilisha methali. Manake utagundua katika darasa la 8 hasa mtihani wa KCPE wameepuka sana sehemu ya kukamilisha methali. Kwa hivyo tuanze kuwatanguliza polepole katika darasa la 6, waanze kujua visawe vya methali. Kwa mfano methali zinazotushauri kufanya mambo polepole. Wajue visawe vya haraka haraka haina baraka ni gani, polepole waanze kuvielewa. Aya, tunapowafunza kuhusu methali za bidii, waanze kujua ya kwamba methali hizi za bidii kama vile bidii hulipa, visawe vyake ni gani. Manake watabaini kuwa katika darasa la 8 ni vigumu siku hizi kuona wametainiwa kuhusu kukamilisha methali. Lile ambalo litafanyika katika darasa la 8 ni wanatainiwa kuhusu kutumia methali katika muktadha unaofaa, pengine katika kifungu kate, ama kubaini visawe vya methali. Unaona pengine katika kitengo cha nambari ya 16 hadi 30 wanawaorodheshea methali kama pengine 5, alafu wanaambiwa wataiwe methali 3 ambazo ni visawe. Ama wanapewa kauli, wanaambiwa pengine mtu anayeona matatizo ya mwenzake kuwa mambo mepesi anaweza akaashiriwa kwa methali gani. Kwa hivyo unaona, ukiwa umemfunza tu mwanafunzi ajue mzigo wa mwenzio ni kanda la usufi, anajua kukamilisha, hajui kuitumia methali hiyo katika muktadha, basi atatatizika kujibu maswali. Utagundua katika sehemu ya fahamu wanachukua kauli fulani katika ufahamu, pengine wanasema kauli hii imetumika, nanyi wanafunzi mnapaswa kujikaza mnapojiandaa kufanya mtihani. Methali gani inayofikia maelezo hayo? Na utagundua kuwa wakati fulani methali hutainiwa kama 3 ama hata 4 katika mtihani mmoja wa KCPE. Unapata kuna methali katika kifungu kate na pengine methali moja katika ufahamu wa kwanza na methali nyingine katika ufahamu wa pili. Kwa hivyo tusisitize sana methali, visawe vya methali hizo, methali kinzani, zile ambazo zinapinga, zinatoa kauli kinzani ya methali ile tuliyoizungumzia. Kwa mfano tunajua haraka haraka haina baraka na ngoja ngoja huumiza matumbo, ni methali mbili ambazo zinakinzana. Haya methali kama vile umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, inasisitiza ushirikiano. Kisha pana methali ya panya wengi hawachimbi shimo, inapinga kiasi cha kufanya mambo katika dhana ya kushindana. Kwa hivyo ni muhimu tuwafunze methali fulani kinzani. Kisha katika dhana hiyo ya methali pia tunaomba ya kwamba methali fulani zipo zenye maneno yanayokaribiana. Kwa mfano wanafunzi husumbuliwa wanapokutana, hakuna masika yasiyokuwa na mbu, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hakuna msiba usiokuwa na mwenziwe. Kwao wanaona mambo haya ni kama ni mamoja, wanaona ni methali moja tu.
maneno ndiyo tofauti. Kwa hivyo pia tunapofunza tujaribu kuwabainishia tofauti ya methali zilizo na maneno yanayokaribiana. Na pia visawe vya hakuna masika asiyokuwa na mbu ni vizuri kusisitiza, itakuwa muhimu. Kwa hivyo hayo ndio tunayorejelea pengine tukizungumza kuhusu methali na mengineyo. Kuna sehemu sarufi, sentensi sahihi, kulikuwa na kusikiliza na kuongea, semi na nahau, kulikuwa na maamkuzi, pia na adabu. Kuna magonjwa, ulikuwa ni msamiati, sarufi, nomino za makundi na ngeli. Kutoka hapo tukienda katika kitengo kinachofuata, darasa la 8. Sehemu hizi zili watatiza wanafunzi. Darasa la 7 kumradhi, sehemu hizi zilitatiza wanafunzi. Kuna msamiati, kuna viunganishi, kuna msamiati pia na mantiki. Kwa hivyo ina maana kwa wanafunzi wa darasa la 7 kwa kiwango fulani walitatizika sana kujibu maswali yanayohusu msamiati. Kwa hivyo tufunze msamiati na tuwape mazoezi yanayofungamana na msamiati huo. Pia palikuwa na viashiria radidi na visisitizi, ukanusho ambao tayari tumezungumzia, visawe vya nahau nambari ya 25. Kwa hivyo ni vizuri tubaini nahau mbalimbali, maana za nahau hizo na visawe vya nahau ambazo tumezungumzia. Kulikuwa na msamiati wa adabu na heshima, msamiati wa viungo vya mwili, nomino za makundi na ngeli nambari ya 30. Tukitoka hapo tuende moja kwa moja kwa sababu ya wakati hadi darasa la 8, sehemu ambazo tulitahini. Pengine palikuwa na sehemu ambayo sijazungumzia, pengine pana msamiati wa vitawe, tukatumia pale kata. Sasa tunaporejelea tusifunze tu maana mbalimbali za kata, pengine tuangalie maneno mengine kama vile panda, maneno kama vile shuka, maneno kama vile chupa, maneno kama vile paa na kadhalika. Tuweze kuwaelekeza wabaini maana, vile vile waweze kuyabaini katika sentensi maneno hayo. Kwa hivyo wakati fulani utaambiwa chagua sentensi sahihi, alafu vitawe vinatumika. Kwa hivyo waweze kubaini matumizi ya kitawe katika muktadha wa sentensi. Matumizi ya kitawe katika muktadha wa sentensi ni muhimu. Vile vile pana umoja na wingi, pana aina za maneno nambari ya 23, kataini vielezi, na ni vizuri wanafunzi waweze kutofautisha matumizi ama namna aina mbalimbali za maneno zinavyojitokeza katika sentensi. Kuna wanafunzi ambao husumbuka kutofautisha nomino na kielezi cha mahali. Tunapotumia neno sokoni ikiwa nomino na sokoni kikiwa kielezi cha mahali. Kwa hivyo tujaribu kusisitiza tumtofautishie, pengine sentensi ikiwa sokoni hapa pana wafanyabiashara wengi. Sokoni hapa pana wafanyabiashara wengi. Katika sentensi hiyo sokoni ni aina gani ya neno? Na tunaposema mama ameenda sokoni, mama ameenda sokoni, hapo sokoni ni aina gani ya neno? Kwa hivyo sehemu ya vielezi tusisitize kutambua vielezi katika sentensi na kutambua vielezi vikiwa katika orodha. Vile vile palikuwa na adabu na heshima nambari 25, misemo 27, tukataini hali tegemezi. Hali tegemezi wabaini sentensi gani iliyo katika hali tegemezi. Aidha wabaini maana ya sentensi iliyo katika hali tegemezi, na vile vile wabaini ukanusho wa sentensi hiyo. Na jambo jingine kuhusu hali tegemezi, wasichanganye nge na ngali. Nge na ngali. Hata hivyo wale waangalifu kuhusu
Fundisha lugha ya Kiswahili. Sasa unaweka Kizungu. Nani anaongea? Weka hapa Martin. Simiti kwa angalia Kpsa. Samahani kwa hilo, mambo ya mtandao nayo yana mambo yake, kwa hivyo samahani. Naomba tuendelee kutokea hapo, naomba radhi kabisa. Tulikuwa tukizungumza kuhusu hali tegemezi. Kuna kwa mfano tukisema, pana mfano wa sentensi tukisema chakula, angepika chakula, angekiuza. Angepika chakula, angekiuza. Pana kile kiambishi cha ngeli kimetoka pale katikati. Kwa hivyo wanafunzi wa uangalifu wakati ambapo li imetumika pamoja na nge kwa kuleta dhana ya ngeli. Kwa mfano, angelipika yai ningefurahi. Angelipika yai ningefurahi. Tuwakumbushe kuwa hapo hiyo li ni ya ngeli ya nomino yai. Pengine hapo nimeona pana wakati ambao wanafunzi hutatizika kuhusu jambo hilo. Palikuwa na viashiria na kadhalika. Mtihani huo wa darasa la 8 wanafunzi walitatizika kuhusu msamiati nambari ya 1, ya 2 na ya 5 na vile vile ya 8. Naona maswali hayo yote manne linalosumbua ni msamiati unaotumika katika mantiki ama katika muktadha wa sentensi. 11 wakasumbuliwa na methali ambazo tayari tumezungumzia. 15 wakasumbuliwa na viunganishi. Kwa hivyo tuvifunze kwa msisitizo. 19 tulishazungumza kuhusu vitawe, walisumbuliwa kuhusu maana mbalimbali za kitawe kata. Kisha nomino za dhahania au za hali nambari 22, wajue kuwa nomino hizo hurejelea kauli ambayo ama kitu ambacho huwezi ukakiona wala kukishika. Kwa hivyo ni vizuri wabaini nomino hizo na pia huitwa nomino za hali. Kisha adabu na heshima nambari 25, hali tegemezi 27, kisha 31 na 38 kilikuwa ni kitengo cha ufahamu. Naomba kwa sasa tutie kikomo kuhusu mtihani ambao tuliufanya. Kwa hivyo sehemu hizo ambazo tumeziangazia, ambazo wanafunzi wengi walitatizika, nia ya pale ni kuleta dhana ya sehemu tunazofaa kusisitiza, kwa sababu mtihani huu ulifanywa katika taifa zima. Kwa hivyo huenda ulipuuza sehemu fulani ukijiambia hili watatiza wanafunzi wa darasa hili nalolifunza tu, lakini unapogundua kuwa ni sehemu iliyotatiza wanafunzi katika nchi nzima, unaitilia msisitizo ama unaivalia njuga unapoifunza. Kwa hivyo ni vizuri sana kuangalia sehemu kama hiyo. Pana mwenzangu nimeona muuliza mahali kuhusu nomino ya kanisa, nafikiri anataka kujua ngeli kanisa, ngeli ya lia, na pia ninakumbuka kuna wanafunzi husumbuliwa katika ngeli ya kivi. Wao hudhani kuwa wanapoona herufi K popote hiyo inakuwa ni nomino katika ngeli ya kivi. Kwa hivyo wanapata wanakwambia kalamu changu, mwalimu kalamu changu ipotea, karatasi kile, katiba kipya. Kwa hivyo dhana kama hizo tujaribu kudondoa nomino zinazoanza kwa pengine ka au ku na hazipo katika, bila shaka zote hazipo katika ngeli ya hivi. Kwa hivyo tuwaorodheshe na ngeli husika ni gani. Ajue kufuli, makufuli, ngeli ya lia. Ajue karai, makarai, ngeli ya lia. Ajue karatasi, karatasi, ngeli ya izi. Kwa hivyo tuwadondolee wajue kuwa ngeli ya kivi huchukua nomino za vitu visivyokuwa na uhai na vinaanza kwa ki katika umoja na v katika wingi, ama ch katika umoja na vy katika wingi. Aidha wajue ngeli ya kivi huchukua nomino
za hali ya udogo. Nomino za hali ya udogo pia hupatikana katika sehemu hiyo, itakuwa ni muhimu sana. Tuangalie maandalizi ya KCPE mwaka wa 2021. Naona pana mmoja wetu ameuliza swali kuhusu ngeli katika lugha ya Kiswahili ni ngapi? Ni swali tata kwa sababu silabasi ya 844 imetoa ngeli 12 pekee. Silabasi ya 844 imetoa ngeli 12 pekee. Silabasi ama tukichukua mtalaa wa CBC, mtalaa wa umilisi, utapata idadi ngeli inaongezeka. Kwa mfano kuna ngeli ya lili imeorodheshwa katika mtalaa wa CBC. Kwa hivyo katika 844 tuwafunze ngeli 12 zilizotolewa na silabasi. Hata hivyo turejelee baadhi. Kwa mfano katika ngeli ya lia tuwadondolee nomino zisizochukua wingi katika ngeli ya lia, kama vile jua. Wingi unabakia tu, na kwa hivyo jua linawaka, inabakia tu jua linawaka. Kwa hivyo tuangazie mambo kama hayo, lakini utapata kuna dhana kama vile za kiki. Unapata tunaweka Kiswahili katika ngeli ya kivi, ile hali hakuna dhana, hakuna viswahili. Kwa hivyo tuwakumbushe Kiswahili kinazungumzwa katika taifa la Kenya, wengi utakuwa Kiswahili kinazungumzwa, pengine tukitoa dhana ya Kenya tuseme Kiswahili kinazungumzwa katika taifa hili, Kiswahili kinazungumzwa katika mataifa haya. Ni muhimu sana kuangalia sehemu hiyo. Maandalizi ya mtihani wa KCPE mwaka 2021, kuna baadhi, hizi si zote, kuna baadhi ya mambo ambayo tunafaa kuzingatia. Tukumbuke kuwa wanafunzi hawa ni tofauti kulingana na mazingira, kulingana na maeneo, kulingana na shule. Kwa hivyo mbinu ambazo zinatumika pengine jijini Nairobi huenda zisitumike vile vile katika jiji lingine na kuleta mazao yale yale. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie sehemu tuliomo ni mbinu gani zitakazozalisha matunda. Hata hivyo, mbinu ambazo tunafaa kuzingatia, jambo la kwanza ni vizuri tukamilishe silabasi kwa wakati. Hapa kukamilisha silabasi kwa wakati hutegemea, kuna walio na mbinu ya kukamilisha silabasi katika muhula wa kwanza, kwa sababu wapo ambao huanza kufunza ama kuelekeza silabasi hii katika darasa la 7. Wapo ambao waanza kufunza silabasi ya darasa la 8 katika darasa la 7. Kwa hivyo unapata wanamaliza haraka. Ama kulingana na idadi ya vipindi, utapata shule mbalimbali zina idadi tofauti tofauti ya vipindi. Kwa hivyo tumalize silabasi. Mimi napendekeza ukizidi sana usipitishe muhula wa pili. Hasa katika nyakati hizi ambapo mihula imepunguzwa, ni vizuri kuwa waangalifu, usipitishe muhula wa pili. Ukifikia mwisho uwe umemaliza silabasi ili kwamba ubakie na muda wa kufanya mambo mengine, hasa marejeleo hapa na pale. Wape watainiwa mazoezi ya kutosha kuhusu sehemu zote muhimu. Kwa hivyo licha ya kukamilisha silabasi, jaribu kuwapa mazoezi uone, je, sehemu hii ilieleweka ama haikueleweka. Umuhimu wa kukamilisha silabasi kwa wakati ni kwamba utajipa nafasi ya kurudia sehemu ambazo hawakuzielewa vizuri. Kuna sehemu ambayo unafunza, unapeana matini, unasisitiza, halafu baadaye unapopeana swali unapata takriban wanafunzi wote waliporomoka ama hawakufaulu katika sehemu hiyo. Kwa hivyo ni vizuri ukiwa umemaliza silabasi kwa wakati, utaweza kurejelea sehemu nyingine ambazo zilileta utata. Baada ya kupitia sehemu hizo, hatua nyingine ni fanya mazoezi ya kutosha mitihani iliyopita KCPE. Utagundua kuwa KCPE wataini hawa wana lugha fulani ambayo ni vizuri wanafunzi wakijua mapema. Fahamu za KCPE zina mtindo fulani wa lugha iliyotumika kuwasilisha ufahamu huo, na kuna mtindo fulani wa maswali, na ni muhimu sana watainiwa wako wakiwa, ili kwamba wasije kupigwa na butwaa siku ile ya mtihani, wakausoma ufahamu mwanzo ni mrefu, pana maneno hawajui, hawaelewi yako vipi. Kwa hivyo ni vyema sana ukiwa ushamaliza silabasi wapitie mitihani hiyo, ikiwezekana wapitie yote. Pengine mwaka 2000
2021 hadi 2020. Hiyo ni takriban mitihani 20, na ina maana kuwa huwezi ukatekeleza hayo katika muhula mmoja. Kwa hivyo ikiwezekana unafunza kupitia baadhi ya mitihani, pengine 2001, 2002, polepole 2003, muhula wa kwanza huo umefikisha pengine 2006 au 7. Muhula wa pili unafunza wakifanya mazoezi, ndipo utakapoweza kufikia lengo lako. Aidha, waelekeze kuhusu lugha ile inayotumika katika fahamu za KCPE. Kuna lugha inayotumika pale na hao zinazotumika. Zipo nyakati unapokuwa na hau fulani ilitumika katika kifungu cha mwaka 2007, ikatumika tu kama njia ya kuwasilisha ujumbe. Kisha 2015 na hau ile 2007 wanafunzi wanahitajika kubaini maana ya nahau hiyo, ama hata neno fulani, kauli fulani ilitumika. Kwa hivyo wasisome tu kwa nia ya kusoma na kukamilisha, la, wasome kisha wabaini matumizi. Nahau hii ina maana gani? Neno hili lina maana gani? Methali hii iliyotumika hapa ina maana ipi? Ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa hivyo hiyo iko pale katika kitengo cha 4. Wahusishe ama washirikishe wanafunzi wako katika kufahamu lugha inayotumika katika KCPE. Kisha wape wanafunzi wako mazoezi ya kutosha ya insha. Wape wanafunzi wako mazoezi ya kutosha ya insha, jambo vile vile ambalo ni muhimu. Kwa hivyo wengine pengine watauliza idadi ya insha zinafaa kuwa ngapi? Pendekezo langu ni kwamba wanafunzi mwanzo tumia muhula wa kwanza kufunza, wafunze insha mbalimbali, wafunze mbinu mbalimbali zinazotumika kuwasilisha aina mbalimbali za insha. Kisha unapoendelea ongeza idadi ya insha kadri siku zinavyosonga. Ukimudu kulingana pengine na idadi ya wanafunzi, kulingana pengine na idadi ya vipindi, kama inawezekana muhula wa 3 waandike insha zikiwa chache sana 3 kwa wiki. Insha 3 kwa wiki, ukizidisha ni vyema, isiwe chini ya insha 3 kwa wiki. Kisha changanya mada, japo kitengo hiki cha insha tutakizungumzia kwa kina. Pale chini hatimaye fanya mazoezi ya kutosha ya ufahamu. Ukiwape fahamu nyepesi. Ukiweza wapitishie wafanye fahamu mbalimbali za KCPE namna ambavyo tumesema, ili wabaini fahamu hizi ambazo ni ngumu. Maanake ukweli ni kwamba fahamu za KCPE si mteremko. Kwa hivyo ukiwazoesha ufahamu ambao wana alama 10 juu ya 10, 10 juu ya 10, akifeli sana 9, 8, hapana. Awe na mazoea ya kukabiliana na fahamu ambazo ni ngumu, itakuwa vizuri sana. Nataka tuangalie mambo ya kuzingatia katika uandishi wa insha. Na tafadhali mambo haya tuyazingatie kuanzia darasa la 6, darasa la 7, darasa la 8. Wakakumbana na mambo ambayo ni tofauti katika darasa la 8 mpaka wanafunzi anashindwa. Darasa la 6 maji ni nomino iliyokuwa katika ngeli hii. Sasa mwalimu wa 8 unasema maji ni nomino toti. Chai ilikuwa katika ngeli ya yaya, sasa unasema chai ni hii. La. Kwa hivyo kuanzia darasa la 6 tuwawekee msingi ambao ni thabiti, msingi ambao ni madhubuti, msingi ambao ni imara, ili kwamba mwalimu wa darasa la 8 asije akawa mgumu wa kuanza kurekebisha mategu na makosa yaliyofanyika kule chini kabla ya kufikia hapo. Itakuwa vizuri. Naona baadhi ya maswali ambayo tutayaangalia pale mbele. Itakuwa ni sawa, kuna wale wanauliza kuhusu silabi na kadhalika, tutayaangalia tutakapofikia kitengo hicho silabi. Sawa. Kwa hivyo tuangalie kitengo cha insha. Mambo ya kuzingatia katika uandishi wa insha. Jambo la msingi tusisitize hati nadhifu ni muhimu. Huenda mtu atauliza kwani kuna alama za hati? Huenda niseme zipo ama hazipo,
lakini jambo ambalo ni vizuri kujiuliza ni hili. Alama za insha hupeanwa kulingana na namna anayetahini alivyoangalia ama alivyoona kazi yako ama alivyoitathmini. Kwa hivyo utapata kwamba ukiwa umeandika kwa hati mbovu inayomtatiza mtahini kusoma, basi huenda alama anazokupa pale mwisho zitakuwa mbovu, kwa sababu jambo la kwanza amekereka anaposoma. Jambo la pili, ubovu wa hati umeleta changamoto katika kule kuwasilisha ujumbe wako. Kwa hivyo pana maneno hakuelewa kama ni herufi ama ni herufi a, manake uliacha ikiwa imefunguka pale juu. Hakuelewa kama ni herufi T ama ni herufi F ama ni msalaba uliochora. Kwa hivyo hati nadhifu husaidia sana kuwasilisha ujumbe. Jambo la pili, kuleta ule unadhifu wa kazi, ule ubora wa kazi, na kwa hivyo pia itakupa alama za muundo na mtindo. Jambo la pili, zingatia muundo unaofaa wa aya. Mimi hupendekeza mistari 6 hadi 8, japo si sheria ya kwamba ukiandika pengine chini ya 6 utaadhibiwa ama zaidi ya 8 utaadhibiwa. Lakini jambo la kimsingi, wasisitizia wanafunzi wako wasiandike aya ambazo ni ndefu sana na zisiwe fupi sana, aidha zisitoshane zote. Pawe na aya ambazo ni mseto. Kuna zile ambazo fupi kiasi, zile ambazo ni wastani, zile ambazo ni ndefu kiasi, ili kwamba kazi yako ikiwa katika hali hiyo ya mseto itapendeza zaidi. Kisha wasisitizie urefu unaofaa. Tunasema kati ya ukurasa 1.5 na kurasa 2. Ukurasa 1.5 kwa insha ambayo ni fupi sana, kurasa 2 iwapo ni ndefu. Japo kuna wanafunzi utapata wanaweza wakapitisha wakaenda pengine ukurasa wa 3. Kupendekeza kuwa asiandike insha ambayo ni ndefu sana, asije akamchosha yule anayesoma. Hata wewe mwalimu unapofungua unaona mwanafunzi amekuandikia insha kurasa 3 na unafaa kusaisha pengine insha 30, kwa kiasi fulani unakereka. Kwa hivyo mdhibiti mwanafunzi huyo, pengine afikishe kurasa 2, itakuwa ni vizuri sana. Jambo jingine la kusisitiza ni kwamba kuna vitabu vya A4 ambavyo aghalabu wanafunzi hao hutumia, ama karatasi hizi za foliti foolscaps. Kurasa 1 una mistari 32 na ukurasa wa karatasi ya KCP una mistari 27. Kwa hivyo utagundua kuwa wanafunzi ambao wamezoea kutumia kitabu kuanzia mwanzo hadi mwisho, ukimpa karatasi ya KCP atajaza kurasa 2 kwa haraka sana, pengine atashtuka. Kwa hivyo napendekeza kuwa katika mhula wa 3 jaribu kuwaelekeza watumie karatasi ile ya KCP ikiwezekana. Najua pia mazingira hutegemea na shule pia hutegemea, lakini vizuri akijaribu kutumia karatasi zile za KCP ili asianze kuandika siku ya mtihani akashangaa inakuaje kurasa 2 zimejaa haraka, aweze kuwa amezoea. Na pia ina maana kuwa nafasi zile za KCP ni pana zaidi. Kwa hivyo huenda atashangaa hati yake mbona inasumbua katika nafasi ile ya KCP. Jambo lingine ambalo ni muhimu ni kuzingatia maudhui. Maudhui ya insha ni muhimu, na jambo ambalo nasisitiza hapa ni kwamba wanafunzi waandike insha iliyo na funzo. Wanafunzi waandike insha iliyo na funzo, hasa iwapo ni insha masimulizi. Anapoambiwa kwa siku ya sherehe pengine ilikuwa imefika, asiandike tu sherehe mradi ni sherehe. Aandike sherehe iliyo na funzo. Ajiulize, katika sherehe hii wenzangu ama yule anayesoma insha hii anajifunza jambo gani? Na katika kitengo hiki cha maudhui, tafadhali wanafunzi wasisitiziwe insha zinazojikita katika masuala ibuka, hasa iwapo ni masimulizi. Insha zinazojikita katika masuala ibuka, manake masuala ibuka yana funzo ambalo utapata kuwa ni tatizo katika taifa letu. Utapata pengine masuala ya ukeketaji, masuala ya ndoa za mapema na ndoa za lazima, suala la ukabila, suala la haki za watoto, haki za wanawake, masuala ya uongozi mbaya na mambo kama hayo. Ni muhimu kuyasisitiza kwa sababu ni mambo ambayo katika taifa hili ni changamoto kwa sasa. Na tukumbuke ya kwamba uwanja wa insha ni kitengo ambacho kinawaandaa wanafunzi kuwa
wakihusika katika sanaa pengine za uandishi wa michezo ya kuigiza, uandishi wa riwaya, uandishi wa tamthilia mbalimbali, uandishi wa novela. Kwa hivyo na sanaa hiyo utapata huwa inanuia kurekebisha jambo fulani katika jamii. Mtu anapoandika mchezo wa kuigiza huwa una lengo la kurekebisha jambo fulani katika jamii. Tunapoanza kuwajenga katika kiwango hiki cha uchanga, kinakuwa bora zaidi. Kwa hivyo wanafunzi wazingatie maudhui na insha ziwe za funzo, hasa iwapo ni masimulizi. Iwapo insha ni ya hoja, inahitaji hoja, pengine utapata kama ni hotuba, kama ni barua, inahitaji hoja. Kwa hivyo iwapo ni insha inayohitaji hoja, rejelee hoja zisizopungua 7. Pengine 6 au 7 ni muhimu sana. Kila hoja ikiwezekana ifafanuliwe katika aya moja. Kila hoja ifafanuliwe katika aya yake, itakuwa ni vizuri sana. Kwa hivyo ni vizuri aweze kudondoa hoja, na udondoaji huo wa hoja ni kitengo ambacho nilikuwa nimeelezea pale mwisho, ya kwamba ni vizuri aunde vidokezo. Akitaka kubaini hoja, nisema amepewa insha, andika hotuba iliyotolewa na afisa wa afya kuhusu jinsi ya kuimarisha usafi wa mwili na mazingira. Kwa hivyo ni vizuri abaini swali ni gani, ninafaa kufanya nini, kuandika kuhusu jinsi ya kuimarisha usafi wa mwili na mazingira, na si umuhimu wa usafi wa mwili na mazingira. Akishafanya hivyo, aorodheshe hoja zake 6 au 7. Njia gani ninazofaa kuzingatia ili niimarishe usafi wa mwili na mazingira? Kwa hivyo aorodheshe hoja hizo, ili kwamba akishaandika moja, anaweka mkwaju, hiyo nimemaliza. Akienda ya pili, hiyo nimemaliza. Akienda ya tatu, hiyo nimemaliza. Asipokuwa mwangalifu kwa kutumia mbinu hiyo, anaweza akaeleza hoja 2 pekee kwa aya, pengine kwa kurasa 2. Akapata kwa mfano jinsi ya kujiandaa kufanya mtihani, akapata kuwa wa kitaifa, akapata kuwa ameeleza bidii ukurasa mzima. Kisha pengine ule upande mwingine kuzingatia pengine marafiki wazuri ukurasa mzima. Kwa hivyo zikawa ni hoja 2, kurasa 2. Mwingine akaandika ukurasa 1.5, akafafanua hoja 4, ukapata amemzidi kwa alama za maudhui. Kwa hivyo ni muhimu, na sehemu hiyo ya maudhui inachukua nusu ya alama za insha. Kwa hivyo tusisitize sana kulijibu swali. Mwanafunzi asiandike tu, alijibu swali, na katika kule kulijibu swali ajiulize, je, sehemu kubwa ya swali ni gani? Kama mtahini anataka sherehe, asiandike maandalizi ya sherehe ukurasa 1.5, alafu sherehe inakuwa pale mwisho mwisho, ndio kama ni harusi tulifika kanisani 2 za mwisho. Ajue sehemu kubwa ya insha ni sherehe. Kwa hivyo airejelee sehemu hiyo ya insha kwa mapana na marefu, ni muhimu. Azingatie muundo wa insha hiyo. Kwa mfano kama ni ya barua, ajue iko vipi. Kama ni ya masimulizi, muundo wake ni upi. Kama ni ya methali, muundo wake ni upi. Pengine jambo moja nizungumze kuhusu insha za methali. Huwa tunapendekeza kuwa iwapo imepeanwa ikiwa ni mada, ni kichwa. Kwa mfano Mola hamwachi mja wake, kikiwa kichwa, anafaa kuzingatia ule mtindo wa pengine aanze kwa maana ya methali, aeleze pengine matumizi ya methali, ateue kama kuna kisawe cha methali hiyo, alafu pale mwisho asimulie kisa, kisha pale mwisho aeleze funzo la methali. Faida iliyopo ni kwamba tangu mwaka 2004 watahini wa KCPE wamekuwa wakiepuka kupeana methali moja kwa moja. Kwa hivyo utagundua aghalabu wao wanapeana maneno ama kauli ambayo ukichunguza kwa undani inalenga methali fulani. Maneno ama kauli ambayo ikichunguzwa kwa undani inalenga methali fulani. Kwa mfano mwaka 2010 niligundua kuwa Mungu akifunga nasi hapa hufungua kwingine. Kwa hivyo ukiangalia kwa undani, pengine utapata nataka kuonyesha dhana ya pengine Mola hamwachi mja wake, pengine dau la mnyonge huendeshwa na Mungu, kauli kama hiyo, lakini hapewi methali ya moja kwa moja.
Mwaka wa nafikiri 2014 kama sijakosea, huyo ni ndugu ambaye sitamsahau kamwe. Kwa hivyo badala ya kuleta pengine, manake ndugu maanisha rafiki, ama ndugu pia anaweza akawa yule wa damu. Kwa hivyo badala ya damu ni nzito kuliko maji, kauli hiyo, ama badala ya akufae kwa dhiki ndiye, kauli hiyo ikatumika. Kwa hivyo tuwafunze wanafunzi kuwa waangalifu, kujaribu kuchunguza maneno yaliyotumika, waone kama yanalenga methali fulani, ama hata kama hataweza, mradi asimulie kisa kinachooana na maneno hayo, basi itakuwa ni vizuri. Hatimaye mwanafunzi arekebishe makosa baada ya kuandika insha. Kwa hivyo atenge muda, bakie na muda pale mwisho, na ndiposa ni vizuri kuwa na mgao wa muda, dakika 5 ziwe za maandalizi. Ajue ninaandika nini. Kama ni hoja, aorodheshe hoja zake. Kama ni masimulizi, ajue kisa ninachozungumza kinatokea wapi. Kisa hicho wahusika ni akina nani? Kisa hicho kilitokea wakati gani? Funzo la kisa changu ni lipi? Kulingana na swali, kisa changu kinafaa kuwa cha muda mrefu ama muda mfupi? Maanake kuna maswali ambayo kulenga muda mrefu, lakini unapoambiwa pengine asubuhi hiyo niliamka nikiwa mwenye furaha kwa sababu mimi siku hiyo nilikuwa nimeisubiri mno, utagundua kuwa mtahini analenga siku moja. Usiku mzima sikupata hata lepe la usingizi, niliwaza na kuwazua kuhusu siku iliyofuata. Kwa hivyo mtahini anajikita katika siku inayofuata. Nilizindulia usiku wa manane na kelele. Utagundua kuwa pengine anataka matukio ambayo yataanza usiku hadi keshoye, pengine kifika jioni au ameyakamilisha. Lakini kauli kama ya mwaka 2010, kisa hicho ni cha muda mrefu. Kwa hivyo mwanafunzi abaini muda, atumie dakika 5 kutenga mambo kama hayo. Msisitizie mwanafunzi kama ni masimulizi, awe na mwisho wa kisa chake katika fikra kabla ya kukianza. Maanake huwa unapata mwanafunzi anaanza, anafika katikati, anakwama, ama anapoelekea kumaliza anapata baada ya sherehe sote tulirudi nyumbani kwa furaha, ile hali sherehe yake wakati huo wote imekuwa ikifanya nyumbani. Sasa anashindwa itafanyaje? Unapata anaanza kuingiza ujanja, pengine baadaye tukatoka tukaenda mjini tukamalizia hapo sherehe, alafu tukarudi nyumbani. Kwa hivyo hakikishe kuwa kisa chake kinaoana na swali kabla ya kuanza kuandika. Wahusika wanakubaliana na mwanzo au tamati aliyopewa, ni muhimu sana. Nimeona swali ambalo yetu ameuliza kuhusu insha ya kumbukumbu, iwapo inaweza kutainiwa katika mtihani wa KCPE. Pengine ni radidi neno ambayo nilisisitiziwa wakati fulani na mwalimu wangu, Mwalimu Kipande. Alinipendekezea kufunza aina zote za insha ambazo zimependekezwa katika mtaala wa shule za msingi. Kwa hivyo funza tu zote kwa wakati, sio katika mhula wa 3. Funza zote, manake hata kama pana zile ambazo hazitahiniwi katika mtihani wa KCPE, lakini umempa msingi mzuri katika shule ya upili, ili kwamba tusije tukawa tumepuuza kufunza kumbukumbu, tumepuuza kufunza mazungumzo, tukijiambia haiwezi katahiniwa, alafu katika shule ya upili mwalimu anapoanza kufunza mazungumzo, mwanafunzi ambaye sisi tulimfunza na alituamini sana akijua kuwa mwalimu wangu ni bingwa, mwalimu wangu ni gwiji, alafu anapotanguliza kumbukumbu watoto wengine wanajua ni nini, yeye haelewi. Kwa hivyo tufunze tu, hata kama haitainiwi hakuna tatizo. Tufunze insha zote ambazo zimependekezwa katika mtaala wa shule za msingi, alafu mambo mengine tuwaachie watahini. Kauli ya Bwana Kipande alionipa inanijia akilini. Alisema usipuuza aina fulani ya insha. Siku moja wakaamua kuitahini, wanafunzi wako wakaangalia dari kwa dakika 40. Kwa hivyo funza tu, wasipotahini sawa. Tia msisitizo katika zile ambazo utainiwa sana, lakini hakikisha kuwa anamwao anajua kumbukumbu ni nini, anajua mazungumzo ni nini, anajua sheria za mazungumzo ni zipi. Nafikiri ni muhimu, sio tu kwa maandalizi ya KCPE, bali pia kwa maandalizi yake ya shule ya upili. Pengine nione kama kuna swali jingine ambalo linahusiana na uandishi wa insha
Nambari ya simu nitaipeana pale mwisho, Bwana Dominic Kathuo. Nitapeana nambari ya simu pale mwisho, utaipata, hapana tatizo. Tusonge mbele. Baadhi ya sehemu za kusisitiza unapoandaa wanafunzi. Tumeshazungumza kuhusu insha. Katika sehemu hii hatutazungumza kuhusu insha tena, lakini unapoandaa wanafunzi wako kwa mtihani wa KCPE, sisitiza sehemu ya alfabeti, sauti au herufi na silabi. Na kazi hii ni ya darasa la kwanza, pili na tatu. Ukiangalia silabasi yako, darasa la kwanza, pili na tatu linazungumza masuala ya alfabeti, masuala ya sauti au herufi na masuala ya silabi. Hapa na utata kuhusu idadi ya alfabeti ama idadi ya sauti katika alfabeti ya Kiswahili. Ukiangalia kazi ya darasa la kwanza wanasema alfabeti ya Kiswahili na wamepeana herufi 30. Wamepeana herufi 30. Kwa hivyo licha kwamba kuna hata baadhi ya vitabu ambavyo vimeorodhesha pengine zaidi ya herufi 30, nimezungumza na baadhi ya waandishi na wengine hukuambia kuwa mimi nilipopeana mswada ulikuwa na herufi 30, lakini kitabu kabla kichapisho hupitia mikono mingi. Kwa hivyo wakati fulani unapeana 30, napitia huyu alafu hatimaye unapata ni 31. Kwa hivyo wamepeana 30 katika silabasi. Kama mabadiliko yatatokea pengine tutaambiwa, lakini kwa sasa ni 30. Pengine tofauti huwa ni NG na ile ng'a yenye king'ong'o. Kwa hivyo iliyopeanwa katika silabasi kuwa ni sauti moja huwa ni hiyo ng'a. NG katika neno ngamia si moja kulingana na silabasi. Kwa hivyo kwa sasa ni 30. Wakumbusha wanafunzi wako kuhusu zile 7 ambazo huandikwa zikiwa 2 lakini inahesabiwa kama moja. Zinaandikwa zikiwa 2 lakini inahesabiwa kama moja. Ukiangalia silabasi yako utazidondoa ili kwamba anapoambiwa ahesabu idadi ya herufi ama idadi ya sauti ajue CH huwa ni moja, SH huwa ni moja, TH ni moja, DH ni moja, GH ni moja, NY ni moja na NG ya king'ong'o kama vile katika neno ng'ombe ni moja. Ni muhimu sana hilo lizingatiwe. Kisha silabi. Silabi pia ni vizuri zingatiwe, na silabi ni mapigo ya sauti. Mapigo ya sauti. Kwa hivyo tukumbuke kuna silabi za sauti zaidi ya moja. Pengine kuna sauti, unaweza ukapata sauti 4 zimekuwa zikitainiwa katika KCPE. Kwa mfano neno shwari, neno hilo shwa ni silabi moja. Shwa ni silabi moja na imetainiwa sana katika KCPE wakirudia. Neno mbweha, utagundua mbwe ni silabi moja. Kwa hivyo tusisitize jambo hilo, kubaini silabi ni muhimu, aweze kujua kuhesabu silabi. Ninatafuta dhana fulani hapa, natumai nitaipata. Kuna maneno, kuna zile silabi za sauti 4. Kwa mfano njwa, unapata mgonjwa, hiyo njwa ni silabi moja. Tumeongea kuhusu mbweha. Kwa hivyo mbwe ni silabi moja. Tumeongea kuhusu nywa, hiyo nywa ni silabi moja na kadhalika. Dhana ya kuhesabu herufi na sauti, kuna wale ambao wanasema zikiwa zimerudiwa usirudie kuhesabu. Japo wazo langu ni kwamba kila herufi katika neno ina kazi yake. Kila herufi katika neno ina kazi yake. Neno barabara utagundua ni herufi 4, radhi 3, B, B na A na R ambazo zimerudiwa. Lakini sasa ukiambia mwanafunzi asirudie zile ambazo, asihesabu zile ambazo zimerudiwa, patakuwa na utata. Unapomwambia neno bara na neno barabara, idadi ya herufi ni moja. Unamwambia ukihesabu idadi ya herufi katika neno bara na idadi ya herufi katika neno barabara itakuwa sawa.
patakuwa na utata. Kwa hivyo pendekezo, panapozidi kuwa na mijadala kabla ya kufikia mwafaka, pendekezo langu huwa ni wacha hesabu zote. Kisha pana tatizo, si tatizo, dhana ya silabi za sauti changamano, darasa la pili. Silabi za sauti changamano. Mfano uliotolewa katika darasa la pili ni neno mbuzi na neno ndizi. Neno mbuzi na neno ndizi. Silabasi yako ukiwa nayo darasa la pili, yaliyomo kipengee cha pili. Cha kwanza ni maamkuzi na vitendo vya heshima. Cha pili ni silabi za sauti changamano. Wameleta ndizi na wameleta mbuzi. Kwa hivyo wazo lililoko hapo, dhana ya mwambatano na changamano huwa ni silabi iliyoundwa kwa konsonanti mbili au zaidi ambazo huwa hazifungamani zinapotamkwa. Kwa mfano ukiangalia katika, tumeshataja silabi fulani pale, kunradhi, sauti fulani ambazo zinaandikwa zikiwa mbili, lakini ukisoma inatokea ikiwa moja, kama vile cha, kama vile sha, kama vile nga na kadhalika. Ukiangalia neno ndizi, utagundua kuwa hiyo n na d huhesabiwa zikiwa kando kando. Kwa hivyo hiyo inaleta dhana ya sauti, silabi hiyo imeundwa na sauti changamano. Kwa hivyo mwanafunzi akitaka kutofautisha, wataini utagundua a huwa amemwekea neno mfuko. Alafu pengine cha atamwekea neno kitanda. Sasa ukigawa neno mfuko katika silabi, utagundua kuna alafu kuna fu, alafu kuna ko. Kwa hivyo katika silabi hiyo hakuna sauti changamano. Manake m iko kivyake. Na ukiangalia neno kitanda, silabi hizo ni ki, alafu ta, alafu nda. Kwa hivyo katika nda kuna n konsonanti na d konsonanti. Kwa hivyo hapo ndipo panapokuwa na silabi ya sauti changamano. Kwa hivyo mwanzo mwanafunzi agawanye maneno ama viteuzi alivyopewa katika silabi. Akisha gawanya katika silabi, atambue silabi gani iliyo na konsonanti mbili au zaidi zilizofuatana, na kwa hivyo katika kule kuzisoma hazitakuwa zimechanganyika. Kuna watahini ambao hata watamletea neno mvua, kisha neno pengine la pili ufa, neno la tatu kunradhi kitanda, neno la nne kicha. Kwa hivyo utagundua neno kicha anataka mwanafunzi huyu agundue kuwa SH ni konsonanti moja. Kwa hivyo hizo si mbili. Kwa hivyo bakia na kitanda ND. Itakuwa ni vyema sana. Kwa hivyo naomba ni komee hapo kuhusu silabi na mambo mengine kama hayo, itakuwa ni vizuri sana. Sawa, tunapoendelea pengine tuangalie, nilikuwa nikipitia baadhi ya jumbe nione kama kuna tofauti kati ya silabi changamano na mwambatano. Hakuna tofauti, ni mamoja. Tofauti haipo. Naomba uguzie herufi mwambatano. Sauti, ukiangalia silabasi kunradhi ya darasa la pili, wanasema silabi za sauti changamano. Silabi za sauti changamano. Kwa hivyo wataini hutumia maneno haya akibadilisha. Mwingine anatumia changamano, mwingine mwambatano. Kwanza tujue kwa sauti ni sawa na herufi. Na herufi au sauti ndizo zinazotumika kuunda silabi. Kwa hivyo tutatue swali hili kwa kutumia mbinu moja tu, ya kwamba herufi ile ndio iliyotumika kuunda silabi. Kwa hivyo ukiangalia wanasema silabi za sauti changamano, kisha sauti changamano zitatupa silabi ile. Kwa hivyo itatuia rahisi tusiyachanganya, manake utagundua mwanafunzi wa darasa la 8 mwanzo wengi wanaogopa Kiswahili. Sasa unapokuja umwambie mwambatano, neno hilo linamshtua. Alafu umwambie sasa mwambatano ni tofauti na changamano, anashtuka zaidi. Kwa sababu awali
tayari silabi na sauti na herufi zilikuwa zimemchanganya. Sasa unapotumia maneno mengi anachanganyikiwa zaidi. Kwa hivyo napendekeza tufunze tu likiwa ni jambo moja, mwambatano na changamano, ikiwa silabi ama ni herufi au ni sauti, tujikite katika kitengo hicho kimoja. Itakuwa ni rahisi ili mwanafunzi huyu asiogope Kiswahili zaidi. Unamfunza, unaona makunyazi yanajaa usoni, anajiambia hapa asipati chochote. Kwa hivyo naomba ni songe mbele, pengine pakiwa na maswali mengine alafu tuone namna ambavyo tutayajibu. Nomino na ngeli zake ni muhimu kurejelea. Wabaini nomino hizi zinapatikana katika ngeli gani. Wajue kuwa nomino isibainiwe kwa kurejelea morfolojia ama muundo wa neno, bali sifa nyingine zizingatiwe. Nomino za ngeli ya ii, uu na yaya huleta tatizo. Kwa hivyo tusisitize ngeli hizo tatu na nomino zinazopatikana katika ngeli hizo. Vile vile ngeli ya pakumu tumezungumzia, aweze kutofautisha pa inarejelea jambo lipi, ku inarejelea muktadha upi, na inarejelea muktadha upi. Aidha, ajifunze kuwa si vizuri kuchanganya kauli hizo tatu. Ni jambo ambalo ni bora kulizingatia. Ngeli, angalia pia ngeli ya ui. Wanafunzi wana mazoea ya kusema mikono yameoshwa. Sijajua ni kwa nini, lakini sisitiza hapo, hiyo ya iangaliwe sana, ni vizuri. Aina za maneno, aina 8 za maneno ziangaliwe. Mwanafunzi aweze kubaini aina hizo za maneno kunradhi, zikiwa katika orodha. Anaambiwa tambua orodha iliyo na vivumishi pekee. Tambua orodha iliyo na pengine vielezi pekee. Aweze kutambua nomino zinapatikana katika nomino hizi ni gani ambazo ni nomino kunradhi, gani ambavyo ni vivumishi, gani ambavyo ni pengine vielezi na kadhalika katika orodha. Aidha, mwanafunzi aweze kubaini aina za maneno katika sentensi. Na tafadhali tunapofunza vivumishi, tuache kusema kuwa kivumishi hufuata nomino. Kivumishi hutoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Si lazima kivumishi hicho kifuate nomino. Kwa mfano, tunaposema mtoto huyu ambaye anaandika insha ni mzuri. Mtoto huyu ambaye anaandika insha ni mzuri. Utagundua kuwa mzuri ambalo limetokea mwishoni mwa sentensi ni kivumishi cha sifa, kinatoa habari zaidi kuhusu nomino mtoto. Kwa hivyo si lazima neno fulani linaweza likatoa habari kuhusu neno jingine ambalo li mbali. Kwa hivyo aina 8 za maneno zifundishwe, zikiwa nomino, vivumishi, viwakilishi. Na katika viwakilishi tukumbuke kugusia viwakilishi vya nafsi, wewe, yeye na kadhalika. Vitenzi, vielezi, viunganishi, vihusishi na vihisishi, na wakati fulani pia vihisishi ambavyo pia huitwa viingizi. Tuangalie pia matumizi yake katika sentensi. Unaambiwa hoye, tumefungwa mabao mawili pengine kwa 4. Palikuwa na swali kama hilo mtihani fulani na pakawa na utata, ni sahihi ama si sahihi. Kwa hivyo ni vizuri sana kuzingatia mambo kama hayo. Umoja na wingi, wafunze umoja na wingi wa nomino. Kisha umoja na wingi, waangalie viambishi ngeli. Waangalie umoja na wingi wa viambishi ngeli. Ni vizuri sana tukiwa tunaangalia mambo kama hayo, umoja na wingi wa viambishi ngeli. Utapata vimefichika. Kwa mfano, alimpa kitabu chake. Alimpa. Sasa wataweka nomino nyingine pale awali, waseme mama alimpa kitabu chake. Kumbuka hiyo ni kiambishi katika umoja kinachofaa kubadilishwa katika wingi, na jambo hilo pia husumbuka katika uandishi wa ukubwa na udogo. Kwa hivyo inafaa kuwa akina mama waliwapa vitabu, alafu angalia kivumishi chake vyao. Kwa hivyo tuangalie wingi, umoja na wingi wa nomino.
kisha tuwapitishie katika mazoezi ya umoja na wingi wa viambishi mbalimbali. Ninakujua, wingi wake ni upi? Aliniambia, wingi wake ni upi? Na kadhalika. Kisha virejeshi, wingi wa virejeshi. Kwa mfano, aliyefika, wingi wake ni upi? Ni muhimu. Na pia wingi wa vivumishi. Pia ajue kuwa viambishi ngeli ni muhimu katika moja na wingi. Viambishi ngeli pia ni muhimu kuzingatiwa. Kuna wazo kuwa vitabu vingine vinatupasha kuwa changamano ni herufi 2 na mambatano ni herufi 3 au zaidi. Mara nyingi panapotokea dhana kinzani, hili ni swali la Lilian Musyoka, panapotokea dhana kinzani, jaribu kuangalia katika kamusi, kamusi inatoa mwongozo gani. Alafu pia ukweli ni kwamba mara nyingi mtihani wa KCPE huwa wanajaribu kuepuka dhana ambazo zinaleta utata. Utagundua dhana hii ambayo inasumbua sana, kama si bayana sana, utagundua inaepukwa. Kwa hivyo kamusi, angalia silabasi inatoa mwelekeo upi. Kuna kamusi gani inayofaa kutumiwa? Mimi hupenda kamusi ya Tuki. Sijasema ndio inafaa kutumiwa, hupenda Tuki. Japo kuna maneno ambayo tunaangalia mtazamo wa KCPE ni gani. Manake licha ya kufunza, tunawaelekeza kufanya mtihani wa KCPE. Kwa hivyo pia angalia kama mitihani ya KCPE, utaona kulingana na utunzi wa sentensi hii anamaanisha kuwa pengine nomino hii inapatikana katika ngeli fulani. Kulingana na utunzi wa sentensi hii, nomino hii ni ngeli fulani. Ama swali fulani walipotahini walirejelea nomino hii ni ngeli fulani. Hivyo ni vizuri sana. Ukanushaji, pana ukanushaji, tulikuwa tumeongea kuhusu ukanushaji wa nafsi, ukanushaji wa nyakati, lakini KCPE wamependa dhana mbili sana za ukanusho. Ukanusho uliotumia orejeshi ama amba. Orejeshi ama amba. Ukuta uliojengwa umepakwa rangi. Ukuta uliojengwa umepakwa rangi. Wapendekezea wanafunzi wako wasikanushe kitenzi kinachoathiriwa na kirejeshi, ama kirejeshi amba au kirejeshi o. Wakanushe sehemu ile nyingine. Kwa hivyo itakuwa ukuta uliojengwa haujapakwa rangi. Ukuta uliojengwa umepakwa rangi. Ukuta uliojengwa haujapakwa rangi. Kwa hivyo wasisitizie wanafunzi wako kuangalia neno kama hilo, itakuwa ni nzuri sana. Aidha, waangalie ukanusho wa sentensi iliyotumia ka ya mfululizo wa vitaa. Alienda nyumbani akafua nguo. Alienda nyumbani akafua nguo. Msitizie kuwa kile kitenzi kilicho na ka huwa kinazingatia wakati uliotumiwa katika kitenzi cha kwanza. Kwa hivyo japo sentensi inayotaka kuambia si sahihi kisarufi, lakini katika akili ajiambie ni alienda nyumbani alifua nguo. KCPE, alienda nyumbani alifua nguo, ili anapokanusha aseme hakuenda nyumbani wala hakufua nguo. Kwa sababu kuna viteuzi utapata hicho kitenzi cha pili wameweka me. Wameweka me. Alienda nyumbani pengine wala hakuenda nyumbani wala hajafua nguo. Kwa hivyo wawe waangalifu kuhusu kauli kama hizo, itakuwa ni vyema sana. Sehemu nyingine ambayo haijatainiwa sana katika mtihani wa KCPE ni dhima za sentensi. Dhima ya sentensi ni jukumu la sentensi. Katika mawasiliano, sentensi fulani, kwa mfano nikisema mwalimu Washika anafunza Kiswahili, ama mwalimu Washika anaandika kitabu, ama mtoto yule amevuka barabara. Sentensi hiyo ina jukumu gani? Dhima ya sentensi hiyo ni gani? Je, ina tofauti gani ninaposema zingatia sheria zifuatazo unapoandika insha? Tofauti ni gani? Kwa hivyo kwa sababu ya wakati nataka tu turejelee sehemu hizi kwa haraka. Kuna sentensi ambayo huonyesha masharti, imetainiwa mara kadhaa katika KCPE. Sentensi inayoonyesha masharti. Sentensi inayoonyesha masharti. Na sentensi inayoonyesha masharti huweza kutumia viunganishi
vya kuleta dhana ya masharti kama vile ikiwa, iwapo, endapo. Kuna wengine wanaweza kutumia neno kama ama mradi. Unaweza ukalala mradi umalize kazi hiyo. Hayo ni masharti. Ikiwa umemaliza kazi, enda ulale, ni masharti. Iwapo umekamilisha kazi, nenda ulale. Kwa hivyo viunganishi vya kuonyesha masharti, ama matumizi ya ki cha masharti, ukimaliza kazi, enda ulale. Ama matumizi ya sipo ambayo hutumika kukanusha ki, usipoelewa swali hilo niulize, ni masharti, ili kwamba atauliza tu iwapo hajaelewa. Iwapo ameelewa hatauliza. Kwa hivyo hiyo inaleta dhana ya masharti, dhana ya masharti. Pana mmoja St. James Mawa Junior Academy, tufafanulie kuhusu ukanushaji wa hali ya mazoea na wakati uliopo. Wakati uliopo hukanushwa kwa kuzingatia nafsi, ndio inayoangaliwa zaidi. Kwa mfano, ukiangalia neno ninacheza, ukanusho wa ni ya nafsi ni si, alafu unaondoa wakati, unaondoa na, alafu ile herufi ya mwisho a inakuwa i. Kwa hivyo ninacheza, sichezi. Unacheza, nafsi, huchezi. Anacheza, hachezi. Tunacheza, hatuchezi. Mnacheza, hamchezi. Wanacheza, hawachezi. Dhana ya hali ya mazoea huwa mara nyingi tunatanguliza tuseme ni huwa, kitenzi kisaidizi huwa kabla ya kitenzi kikuu. Kwa hivyo Maria husoma mapema. Maria huwa hasomi mapema. Musa hutembea polepole. Musa huwa hatembei polepole. Hata hivyo KCP walipotahini, jibu lililotumika lilikuwa lililo katika dhana inayotegemea hali wakati uliopo. Faida ni kwamba hawakuleta jibu jingine ambalo linaleta utata. Kwa hivyo ilikuwa tu ni rahisi kujua katika muktadha huu tutatumia jibu hili. Kwa hivyo pengine ndiposa mwalimu huyu St. James ameuliza swali hilo, kwa sababu ya utata huo ambao pengine ulionekana. Lakini katika hali ya kawaida, wewe huenda shuleni, wewe huwa huendi shuleni, wewe unaenda shuleni, ni wewe huendi shuleni. Turejee mahali pa dhima za sentensi. Kuna sentensi inaonyesha maagizo au amri. Meza tembe mbili, KCP. Meza tembe mbili moja, ama meza tembe moja mara tatu. Hayo ni maagizo. Beba mzigo huo polepole, ni maagizo. Msaidie nyanya kubeba mzigo, ni maagizo. Andika insha ndefu, yaani maagizo humhitaji anayeambiwa jambo hilo atekeleze wajibu fulani ama atende jambo fulani. Kwa hivyo ni vizuri sana kuzingatia maagizo. Pia wakati fulani inaweza ikawa amri, tofauti pengine kutokana na ule uakifishaji. Kwa mfano, ukiambia mtu njoo hapa, ni tofauti na njoo hapa. Kwa hivyo njoo hapa ni amri, njoo hapa ni maagizo. Kwa hivyo uakifishaji unaweza ukatofautisha sentensi hizo mbili. Kuna sentensi arifu ama sentensi taarifa, huwa inamjuza mtu jambo tu. Kwa mfano, unaposema leo ni Jumamosi, sentensi hiyo ni arifu ama taarifa, inamuarifu mtu kuhusu jambo fulani. Tumekamilisha kuandika insha, sentensi hiyo ni arifu ama sentensi taarifa. Sentensi ni arifu ama ni sentensi taarifa. Taifa la Kenya lina wananchi wazalendo. Taifa la Kenya lina wananchi wazalendo. Sentensi arifu ama sentensi taarifa. Pia angalia sentensi saili au sentensi ulizi. Sentensi sili au sentensi ulizi, hiyo huwa inauliza swali. Pengine liwe ni swali la balagha lisilohitaji jibu, ama swali ambalo linahitaji jibu. Kwa mfano, wewe ni nani?
nyumbani kwenu ni wapi? Unaishi wapi? Kwa hivyo ni sentensi ambayo ina saili. Kumbuka saili ni kisawe cha uliza. Kwa hivyo ndio tunasema sentensi saili ama sentensi ulizi. Kisha kuna sentensi hisi. Sentensi hisi. Sentensi hisi huwa inatoa hisia. Inatoa hisia ambazo mtu anarejelea. Mara nyingi hutumia kihisishi. Mfano, ala, kumbe yeye si mwaminifu. Kwa hivyo pengine dhana kama hiyo inaonyesha sentensi ambayo ni kunradhi, sentensi hisi. Alafu hatimaye kuna sentensi ambayo ni tata. Sentensi tata. Sentensi tata ni sentensi ambayo ina maana zaidi ya moja. Kwa mfano unaposema ameenda kwao. Ameenda kwao. KCP amekuwa kitaini sentensi kama hizo. Ina maana ya ameenda kule ambako yeye mwenyewe alizaliwa na ameenda nyumbani kwa watu wengine. Ni sawa na kusema ameenda kwake. Ameenda kwake. Kwa hivyo ameenda kule ambako anamiliki, huko ni kwake. Ama ameenda kwa mtu mwingine, ni kwake. Aidha unaposema alinipigia simu. Alinipigia simu. Hiyo ni sentensi tata. Hiyo ni sentensi tata. Kwa hivyo ni vizuri ujue sentensi hiyo ina maana gani. Alinipigia simu. Pengine alinipigia kwa sababu ya simu. Simu ndio iliyokuwa sababu yangu kupigwa. Alinipigia simu, alipiga simu kwa niaba yangu, akazungumza pia na mtu ambaye nilifaa kuzungumza naye. Alinipigia simu, alipiga simu akazungumza nami kwa kutumia simu na mambo kama hayo. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya dhima za sentensi. Ni vizuri zikisisitizwa, maanake zimekuwa zikitahiniwa mara tena na tena. Viambishi mbalimbali ni sehemu vile vile ambayo ni muhimu sana kuiangalia. Viambishi mbalimbali. Viambishi mbalimbali ni vizuri sana kuangalia viambishi mbalimbali. Kama vile matumizi ya ka. Pengine nionyeshe tu tofauti kati ya ka ya kuonyesha kusudi na ka ya kuonyesha mfuatano wa vitendo. Alifika nyumbani akafua nguo. Hiyo herufi a. Alifika nyumbani akafua nguo. Inaonyesha kufuatana. Kitendo cha kufua nguo kilifuata kitendo cha kufika nyumbani. Tofauti na alienda nyumbani akafue nguo. Alienda nyumbani akafue nguo. Hapo sababu ya kwenda nyumbani ni kufua nguo. Kwa hivyo inaonyesha kusudi. Tofauti ni herufi moja. Akafua nguo. Akafua nguo inaonyesha dhana ya kufuatana kwa matukio. Akafue nguo inaonyesha kusudi la kufanyika kwa kitendo hicho. Aliniita akanionya. Kwa hivyo baada ya kuniita akanionya, kufuatana kwa vitendo. Aliniita akanionye. Pengine hata si kuenda, lakini sababu iliyokuwa ikifanya niite ni kunionya. Kwa hivyo ni kusudi au sababu. Matumizi ya ki, pengine nisisitize mambo mawili tu katika matumizi ya ki. Kuna ki kuonyesha wakati endelezi. Alikuwa akisoma, alikuwa akiandika. Ni tofauti na ki ya kuonyesha vitenzi sambamba. Mambo mawili yanafanyika wakati mmoja. Alisoma, akiandika. Kusoma na kuandika kunafanyika wakati mmoja na mtu huyo. Lakini alikuwa akisoma, kitendo cha kusoma kilikuwa kikiendelea. Matumizi ya na mambo kama hayo. Pengine jambo ambalo nimeona limeanza kujitokeza katika utunzi wa KCP nyakati hizi ni hata mwaka jana wanataka kujua viambishi mbalimbali katika neno fulani. Viambishi mbalimbali katika neno fulani na pia matumizi ya viambishi hivyo. Kwa hivyo unaambiwa chagua sentensi iliyotumia kuonyesha pengine mtendaji ama mtendewa. Kwa hivyo unapoandikia wanafunzi pengine neno anayecheza, anayecheza, pengine ajue ni kiambishi cha kuwakilisha nini, na inawakilisha nini, ye inawakilisha nini, na mambo kama hayo ni muhimu. Aidha tuangalie usemi halisi na usemi wa taarifa. Usemi halisi na usemi taarifa ni muhimu kuzingatiwa.
pale kando kuna mnyambuliko wa vitenzi. Kunradhi, baada ya usemi halisi na usemi taarifa kuna uundaji wa maneno. Uundaji wa maneno. Sasa sentence hii ni vizuri sisitizo mwanafunzi unaposema chagua orodha ama chagua jibu lililo na nomino kutokana na kitenzi. Mwanafunzi lazima ajue ya kwamba katika jibu kitenzi ndicho kinachokuja cha kwanza, ndipo nomino ifuate. Orodha iliyo na nomino iliyoundwa kutokana na kitenzi. Kwa hivyo ni kitenzi kinachotumika kuunda nomino. Kwa hivyo katika majibu atafute jibu ambalo kitenzi kimetokea cha kwanza, nomino imetokea ya pili. Orodha iliyo na kitenzi kilichoundwa kutokana na sifa. Hapo inamaanisha sifa ndio inayotangulia alafu kitenzi kinafuata. Kwa hivyo ni vizuri sana kuyazingatia mambo kama hayo katika wakati ambapo tunaendelea. Naona nomino kasri ngeli gani? Kasri iwapo ni makao ya mfalme. Kasri iwapo ni makao ya mfalme ni ngeli ya izi. Kasri ya mfalme. Kasri iwapo ni jumba kubwa, unaleta dhana ya ukubwa wa jumba lile, basi ni kasri la. Kwa KCP walipotahini dhana hii ya kasri, walikuwa kirejelea makao ya shangazi. Shangazi alikuwa na jumba kubwa ambalo waliamua kuliita kasri kwa sababu ya ukubwa wa jumba hilo, ndiposa akatumia dhana ya lia. Maiti pana utata, japo naona wengi sasa tumeelekea mfumo wa kuchukua ngeli ya awa kwa sababu ya heshima ya mwili ule. Japo tukirejelea dhana ya kiumbe mwenye uhai, basi itakuwa tatizo. Lakini wengi tumerejelea dhana hiyo ya maiti, ngeli ya awa. Kisha dhana ya chumvi, ngeli ya ii kwa mujibu wa silabasi. Na hata ukiangalia kauli inayotolewa sasa hivi na KICD, ngeli ya ii na kadhalika. Kwa hivyo kamusi nyingi zitaleta dhana zenye utata, na hata utagundua tukiwa katika vikao maoni, watu watakuwa na msimamo huu, msimamo mwingine, lakini mambo ambayo huenda yanakitatiza Kiswahili kwa sababu ni lugha inayozidi kukua. Kwa hivyo ndiposa wataini wa KCP mara nyingi huepuka baadhi ya sehemu ambazo zinaleta utata hadi patakapopatikana mwafaka kuhusu kauli hizo. Mnyambuliko wa vitenzi hasa katika matumizi, unapewa sentensi, na mara nyingi tumeona kauli ya kutendea. Ni vizuri tuwafundishe walimu wetu, wanafunzi wetu kunradhi, kauli ya kutendea huonyesha mambo mengi sana. Pengine kauli ya kutendea kuonyesha kuelekea mahali, kauli ya kutendea kuonyesha sababu ya kufanyika jambo. Mtoto alililia maziwa, kwa hivyo alilia sababu ya maziwa. Mtoto anamkimbilia mama, anakimbia kuelekea aliko mama, kama hizo. Kwa hivyo kauli ya kutendea ifundisho, manake nimeona KCP wamekuwa kitaini kauli ya kutendea ama kutendewa wakilenga maana nyingine tofauti na ile ya kufanya jambo kwa niaba ya. Kwa hivyo anasema pengine Shamu alienda, pengine ama Shawe alienda kwa Maria akafua nguo. Shamu alienda kwa Maria akafua nguo, kauli ya kutendea. Sasa ni vizuri ujue kuwa dhana inayotainiwa pale ni dhana ya mahali. Kwa hivyo Shawe alifulia nguo kwa Maria, na sio Shawe alimfulia Maria nguo, kwa sababu sentensi haijasema kuwa nguo zilikuwa za Maria. Kwa hivyo mnyambuliko wa vitenzi pia tuangalie kauli ya kutendesha. Viishio vile mbalimbali kama vile kuna sentensi ambazo zinaisha kwa sha, kwa mfano soma, somesha. Zile za kwa mfano oa, oza. Vinavyoisha kwa fia, kwa mfano ogopa, ogofia. Vinavyoisha kwa via, kwa mfano nawa, navia, lewa, levya. Vinavyoisha kwa sa, kwa mfano tokota, tokosa, nata, nasa. Na vinavyoisha kwa nya, kwa mfano pona, ponya. Ni muhimu tuangalie, na pia tugundue baadhi ya vitenzi vinaweza vikanyambuliwa katika kauli zaidi ya moja. Kwa mfano jua, tukawa na juza, tukawa na julisha, tukawa na juvya, kauli ya kutendesha.
Kisha pengine tunapoelekea pale chini kuna kinyume cha nomino, cha vitenzi na cha vivumishi. Tusisitize nyakati na hali. Kuna nyakati tatu: wakati uliopo, wakati ujao na wakati uliopita. Kisha hali, kuna hali mbalimbali kama vile hali ya mazoea, masharti, tegemezi, endelezi. Kisha tujaribu kufunza wanafunzi tunapotumia wakati na hali fulani. Kwa mfano, wakati uliopo, hali ya kuendelea kwa jambo, angali anasoma. Kisha wakati uliopita, hali ya kuendelea kwa jambo, alikuwa akisoma. Kisha wakati ujao, hali ya kuendelea kwa jambo, atakuwa akisoma. Vile vile kukamilika kwa jambo, alikuwa amefua. Ni wakati uliopita, hali ya kukamilika kwa jambo. Na tujue kuna wakati wataini wanaleta swali la nyakati na hali, lakini nyakati hizo zimekanushwa. Kwa hivyo mfunzi ajue ninaenda. Akiona siendi, bado ni dhana ya ninaenda. Sijasoma ni hali timilifu, ukanusho wa nimesoma na kadhalika. Ni muhimu sana. Matumizi ya kamusi, kule kupanga maneno ili kuunda maneno namna yanavyofuatana kwenye kamusi, pengine muhali, muhula, mutribu, muhebi na kadhalika. Kisha pia tuwafunze kupanga sentensi ili kuunda kifungu, ama kupanga maneno ili kuunda sentensi. Ni muhimu. Sehemu hizi ambazo nimeorodhesha hapa ni pengine sehemu zinazoleta utata katika kifungu kate. Sehemu hizi zinaleta utata katika kifungu kate: kutofautisha baadhi ya na kati ya, kutofautisha njia mojawapo na mojawapo ya njia. Kama ni mojawapo ya, tunatumia hali ya wingi. Kiswahili ni mojawapo ya lugha zenye wazungumzaji wengi, kauli ya wingi. Kama ni njia mojawapo, ni umoja. Kipepesi ni njia mojawapo inayotumika. Kipepesi ni njia mojawapo inayotumika. Baadhi ya, hapo tunajikita katika kauli ya wingi. Kwa mfano, baadhi ya wanafunzi wamefaulu katika mtihani. Ni tofauti na kati ya, ambayo mara nyingi hulenga umoja. Useme pengine kati ya wanafunzi hao aliyefaulu ni fulani, ama baadhi ya wanafunzi waliofaulu ni fulani. Kwa hivyo baadhi ya, dhana ya wingi; kati ya, dhana ya umoja. Kisha tukienda pengine sehemu ya kabili, ni kisawe cha zonga na ni kisawe cha tinga. KCP mwaka 2011. Kabili ni kisawe cha zonga, ni kisawe cha tinga, na ni tofauti na kabidhi ambayo inamaanisha kumpa mtu kitu, na ni tofauti na twa ambayo inaleta dhana ya kuchukua kitu fulani. Kwa hivyo ni vyema tuangalie kauli hiyo. Kisha kuna tweza, kweza na twaza. Kweza ni kuinua hadhi ama kuinua kiwango. Tweza ni kudhalilisha ama kudunisha, na twaza ni kumfanya mtu awe na kiburi. Twaza ni kufanya mtu awe na kiburi. Lilian Musyoka, katika aina za maneno, mazingira iko katika aina gani? Mazingira ni nomino. Mazingira ni nomino, mahali ambapo mtu anaishi ni nomino, mazingira. Dumisha na dunisha, waweze tu kubaini tofauti hizo. Pengine ni vizuri tu kuchelea na chelewa, tofauti ni gani? Matumizi ya ji, hasa ile ya kuleta dhana ya nafsi. Alijiuliza kimoyomoyo, hasa kama kitendo kinarudi kwako. Alijiuliza kimoyomoyo, na katika dhana hiyo huwa hakuna jibu. Alijiuliza haina jibu. Kwa hivyo aweze kutofautisha. Unapata wanafunzi wanasema asilimia kubwa haiwezi kujikimu familia, ili dhana ya kujikimu inarejelea kwa mtu binafsi, kujifahamisha. Kwa hivyo ina maana kuwa ufahamu ule unarudi kwangu, kujifahamisha. Kwa hivyo tusisitize ni wapi tunatumia kujieleza na ni wapi tunatumia kueleza. Methali tulikuwa tumeelezea awali, kwa hivyo naomba nisirejelee sehemu ya methali kwa sababu ya wakati. Matumizi ya namna, matumizi ya jinsi, matumizi ya kadiri,
kitenzi kinachofuata huchukua vyo. Kwa mfano KCPE 2010, nilikimbia kadiri nilivyoweza. Kisha kauli ya kutendea, kuonyesha kuelekea. Unaona wanasema vijana wengi wanahama mijini ama wanahamia mijini. Vijana wengi wanahama mijini ama wanahamia mijini. Kwa hivyo kama ni kuelekea mijini, tukumbuke ni kuhamia mijini. Kama ni kutoka katika miji hiyo, basi ni kuhama mijini ama kuhama miji. Kwa hivyo hiyo ni muhimu ieleweke. Nomino za makundi: asilimia ya, idadi ya. Asilimia kubwa ya wanafunzi imefaulu katika mtihani. Wanafunzi wengi husema asilimia kubwa ya wanafunzi wamefaulu. Sio hivyo. Asilimia kubwa ya wanafunzi imefaulu. Idadi kubwa ya Wakenya inapenda riadha. Idadi kubwa ya Wakenya inapenda riadha. Kwa hivyo nomino za makundi: umati wa watu ulikusanyika uwanjani. Ni vizuri tuangalie sehemu hiyo. Vile kuna matumizi ya baadhi ya viunganishi vinavyoleta utata kama vile angalau na ghalabu. Kuna vihusishi kama vile tangu na hadi, viunganishi kama vile madhali na mathalani, wanafunzi watofautishiwe, na misamiati mbalimbali. Vile vile kuna wataini ambao wanakuwekea kihasho mbali sana na neno linalozungumziwa. Kwa mfano unaambiwa ukosefu wa mvua katika nchi ya Kenya, alafu anaweka kihasho. Imekuwa, umekuwa, limekuwa. Kwa hivyo mwanafunzi lazima ajue ni nini ambacho kimekuwa. Ni ukosefu, ni mvua, ama ni taifa. Ni vizuri katika vihasho mambo hayo kuangaliwa. Ni vizuri sana mambo hayo kuangaliwa. Pengine niangalie kama kuna maswali ambayo huenda yamejitokeza. Itakuwa vizuri sana. Lilian Musyoka, maoni yangu ni kwamba mazingira mazingira ni nomino ya kawaida. Maoni yangu, kwa sababu mazingira huonekana, ni kitu kinachomzunguka mtu. Japo kitu kwa mfano miti ni sehemu ya mazingira. Kwa hivyo maoni yangu, ninapendelea kuwa mazingira iwe ni nomino ya kawaida. Kisha hapa pana maoni ambayo pengine yatashughuliwa na mtu tofauti. Msamiati tunafunzaje wanafunzi waelewe zaidi? Kuna mengi ya kufanya katika msamiati. Na msamiati unaleta utata, msamiati unaleta utata na si tu sehemu fulani. Niseme takriban wanafunzi wote hupigwa chenga na dhana ya msamiati. Kwa hivyo napendekeza kuwa tuangalie dhana zilizo kwenye silabasi kunradhi, ni gani ambazo zinafaa kufunzwa. Tuzifunze na tusisitize. Wakati fulani katika maswali yale ya chemsha bongo, sisitiza sehemu ambazo naona ni muhimu sana. Nyingine katika ufunzaji wa msamiati, pia funza msamiati ambao hurejelea sana KCPE. Kwa sababu nagundua tunapoelekea muhula wa 3, sasa kuna misamiati ambayo hutainiwa hapa katikati na kuna mingine ambayo ni lugha maalum ya KCPE, kama maneno ambayo tumeeleza pale katika kifungu kate. Utaona KCPE unaona wanataini pengine nyanyasa na dhulumu. Mwanafunzi aelewe tofauti kati ya mambo hayo. Pengine uchunguzi na udadisi na utafiti, aelewe tofauti kati ya maneno hayo. Dunisha na dumisha. Kwa hivyo tufunze msamiati ule unaojikita katika silabasi. Tupeane majaribio sana ili kwamba wanafunzi aweze kupata yale ambayo yanajitokeza. Lakini pia jambo la kufurahisha ni kwamba miaka hivi karibuni wataini wa KCPE wamepunguza maswali ya msamiati. Wamekuwa wakipungua na maswali ya sarufi yanaongezeka. Sijasema kuwa tupuuze msamiati, lakini ni bora iwe sawa. Naona kaimbeni mara moja ni matumizi gani ya ka, wingi au amri? Matumizi ya ka ni kuonyesha amri. Kaimbeni mara moja manake ni hiyo ka. Lakini ile ni pale mwisho sasa kunaweza kuwa na ni kuonyesha wingi, manake wale unaowaamrisha ni wengi. Kumbuka hiyo ka inaweza ikatumika hata ukimwamrisha mtu mmoja. Kachezee kule mbali.
kachezee kule mbali. Kwa hivyo ni mtu mmoja unayempa amri. Kwa hivyo hiyo ka ni matumizi ya ka kuonyesha amri, lakini ni huonyesha wingi wa wahusika, ama ni pia huonyesha amri, hasa kulingana na uzito wa sentensi. Njooni hapa wageni wetu, huo ni wingi wa wahusika. Tokeni nje nyote, tokeni nje nyote, hiyo ni amri. Kwa hivyo ni pale mwisho huweza kutumika kuonyesha amri ama kuonyesha wingi wa wahusika, lakini kama ni ka basi ni amri pekee. Sijui kama panaweza pakawa na swali lolote. Naomba nimpe mwelekezi wangu, nataka kufikia hapo kikomo kabla ya kumpa mwelekezi wangu. Kwa hivyo kwa yule ambaye alikuwa ameomba nambari ya simu, nitakupa tu nafasi ya kuipata tafadhali, dakika chache kabisa upata nambari ya simu. Ndio hiyo hapo kwa wale ambao walihitaji nambari ya simu. Nina dakika 2 pekee, saa 7 juu ya alama, nimpe mwelekezi wangu. Wacha niangalie. Insha za methali ni lazima utangulize kwa maana ya nje na ndani. Hiyo ni sheria ya insha ya methali. Iwapo imekuja kikiwa kichwa, iwapo ni kichwa cha insha, tanguliza kwa mbinu hiyo. Lakini awali nilikuwa nimesema kuanzia mwaka 2004 methali zimekuwa zikitahiniwa bila kupeana kichwa moja kwa moja. Methali imekuwa ikipeanwa kama maelezo tu, unaambiwa tu huyo ni ndugu ambaye sitamsahau kamwe, ama niligundua kuwa hata jambo liwe gumu vipi, ukifanya bidii utafaulu katika jambo hilo. Kwa hivyo mwenyewe ujue hii ni methali ya bidii inayotahiniwa bila njia ya moja kwa moja. 2019 niligundua pengine ni muhimu, ni vizuri kuchunguza ama kuwa mwangalifu unapofuata njia za marafiki. Sija nakili maneno yote, lakini ilikuwa kauli kama hiyo. Kwa hivyo wanapata pengine nazi mbovu harabu ya nzima, nazi mbovu harabu ya nzima. Nafikiri hayo tu kwa sasa. Kama patakuwa na swali jingine tutalishughulikia. Mwenzangu Alice Njagi, kama upo, naomba nikukaribisha. Ninashukuru sana kwa mchango wenu. Ninashukuru sana kwa kujiunga nasi siku hii. Ninashukuru sana kwa maoni yenu. Kupitia nambari hiyo ya simu, kama utakuwa na swali lolote, ninaomba utumie pengine arafa ama mbinu ya WhatsApp ili tufanye utafiti kama unahitajika, alafu upate jibu kwa njia inayofaa. Alice, karibu sana. Asanteni sana. Asante sana. Nataka kumshukuru mkufunzi wetu wa leo, Bwana Washika, kwa kazi nzuri. Kwa hivi sasa naomba kumkaribisha mwenzangu Bwana Ashford Gikunda aendelee na sehemu ya mwisho inayofuata sasa. Bwana Ashford, kama unanisikia? Naam. Alice? Naomba uendelee sasa na sehemu ya mwisho sasa. Alice? Naam. Unanipata? Nakupata. Asante sana. Kama unaniona pia? Nakuona. Wacha nitoe barakoa. Haya, asante sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwalimu Sam kwa kutuelekeza vizuri sana, na niseme kwamba karibu. Wanafunzi wa St. Anna's wana bahati sana kuwa na mwalimu mzuri kama wewe. Mwalimu bora. Samahani. Ninajaribu kuzungumza kwa Kiswahili kwa vile umenipa. Nakuelewa. Umenipa motisha sana na nitajikaza pia mimi nijivunie Kiswahili. Asante sana Mwalimu Sam. Mungu akubariki kwa kazi njema umefanya. Alice, I think now I can change to a language that I am more comfortable in, and I say that I am greatly honored and privileged
this afternoon to give closing remarks on the program that we have had for the last 5 days. We started on Monday with the mathematics. Mr. George said that. Then we did another one for English. Then we did the science. We did social studies. And today, we were doing what Mwalimu Sam would say, kumalizia jikia la ng'ombe. Tumekula ng'ombe mzima. Leo ilikuwa siku ya jikia. And I think it was very good to have to finish the session with Kiswahili. I want to acknowledge and appreciate in absentia the Kpsa CEO, Mr. Peter Ndoro, for enabling this, for facilitating this forum to analyze and give back the feedback session. I think this was a well thought value addition, and I want to confirm to the teachers who are in the forum that this is just the beginning. We want to go far, and we want to go with all the Kpsa member schools. I think next week, on Monday, Tuesday, and Wednesday, we'll be carrying out the similar sessions for the CBC classes. Monday, we're going to start with PP1 and PP2 assessments, like they are called in CBC terms, how teachers are supposed to set the assessments, how to assess the learners using the CBA tools, the competency-based assessment tools. We have planned for you a very informative session. If you have teachers in the CBC sessions, please alert them so that they also join the call and they get to learn. My name is Ashford Gikunda. I am the CEO, Examinations Hub. And like Martin rightfully said at the beginning, Examinations Hub is a national distributor of over 55 types of printer exams, including the one that is set by Sam, Distinction, Jessima, Targeter, Signal, Kpsa, and many others. And we interact with all these exams on a daily basis, and therefore we can speak with the confidence about their value, their quality, etc., etc. We are not here to ask teachers to do Kpsa exams, but we want to give you information, because when you are informed, you can make wise decisions. But I should quickly say that of all the printer exams, I think a Kpsa has raised the bar, because they are not just giving us or selling exams, but they are walking the journey of excellence with the schools. And that is, if you look at the world trends, the concept of value addition is the one that is going to give you a competitive edge. That is a very well thought idea, because if we just give our member schools exams and we stop at that, then we are not partners. We are just doing business. And we want to differentiate ourselves from the rest of the examination bodies. And Mr. George, has been repeating that every day, that there's a difference between a school that is doing Kpsa exams and a school that is just doing the printer exams. And we are not saying they are bad, we also do them, and we are also not asking you to do Kpsa exams all the time. We are asking you to plan to do one of the Kpsa exams, and then you are able to tell the difference. I implore and urge all the teachers, I am calling upon all of you to just try and do one of the Kpsa exams, and then you'll be able to give us feedback. We are even going a notch higher, because soon we are going to share with you
the soft copies of our exams because we believe in feedback. Once you get them, you can look at them, you can do them, and you can also give us feedback, and we are going to take it very positively. As I close, I want to please allow me to acknowledge our gracious facilitators who have made this happen. They have burnt midnight oil to ensure that our dear teachers and learners, like Kpsa in some cases, some teachers were joining with their learners, which is a very good thing in ensuring that our teachers and our learners are well equipped in matters examinations. On behalf of our Kpsa fraternity, I want to salute all of them in general, and particularly some for being here and doing it and crowning it so well with Kiswahili. I also want to thank them in a very special way, Mr. George Okumu. George Okumu is a Kpsa's senior programs officer for the tireless effort he has put in this since Monday, and Mr. Martin Wairegi for ensuring that the ICT channels have worked smoothly. We were encountering some challenges there of network, but were able to quickly address that. And then finally, I think it is in order that I thank the Kpsa staff, both nationally and regionally, who worked behind the scenes. People like Alice, people like Sylvia, people like Imwema, and many others who have worked behind the scenes to make these webinar sessions very, very successful. I think if we come together, we are going to attain a lot as the partners. I think I am going to stop at that because I can see it is past 1 o'clock, and today is Saturday. We want to release the teachers so they can also catch up with their weekend. Thank you, Alice. Alice, as Ashford, Alice has left briefly. And yes, George. I think maybe we are done. We can only request one of the teachers atuombe tukiwa tunamaliza, Madam Evelyn Chelagat. Kama uko hapo, Madam Chelagat, unaweza kutuombea tukiwa tunamaliza mkutano. You unmute alafu ongee. George? Yes, yes. If Madam Chelagat is having challenges, I think I can close with a word of prayer. Fine, fine. Go ahead, go ahead. Let us pray, teachers. Our Heavenly Father, God of Isaac, God of Abraham, God of Jacob, God of Kpsa, and God of teachers, we want to acknowledge your presence this afternoon. We want to thank you because of who you are in our lives. Thank you, Lord, because of continuing to expand our horizons, continuing to make the bond between Kpsa and members stronger through workshops and through trainings. As we continue with the ministry of children, the children you have placed in our hands, we pray that, Lord, that every day you continue giving us, sharpening us, making us better, so that
We only relate to your children that which glorifies your name. We pray for all the teachers all over the country. You know the kind of delicate and sacred job that they do. Even your word warns us that we will be judged very harshly, and we are aware of that fact. Therefore, help us, Lord, not to mislead any of the souls that you are placed in our hands. As we wind up the sessions that we have had, we want to confirm that, Lord, we have seen success through you, and we want the glory to come back to you. I pray this, believing and trusting in the name of God. Okay. Thank you, Van Ashford. I think we are now done.